قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف قربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وابصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد tuko katika mwanzo wa suratul qasas na jana tumezungumzia huruf muqatta'a harufu zilokatwa katwa harufu kwa nini Qur'ani kuna baadhi ya sura zimekuja herufu moja nyingine mbili nyingine tatu nyingine nne nyingine tano na tukaelezea kwamba hii ni sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ikateremka Makka kusudi kabla ya kuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashakuwa na strategies za jeshi za watu yani mipangilio kadhaa wa kadhaa ndani ya Madina la Maka hajaamua hajajua atagura lakini Mwenyezi Mungu amuelezea wewe Muhammad usione haya mambo henda msobe msobe hapa Maka yani wewe umekuwa waogopa ukitoka una hofu watu wako wana kibabaiko hawana umakini kama vile tunavyoishi sasa sisi Waislamu baadhi ya Waislamu mpaka wafikia hadi kusema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura minaona hizi ahadi za Mungu na mtume ni story tu yani sisi Waislamu hivi tunavochapwa chapwa tunavonyanyaswa nyanyaswa hivi itakuja kweli siku sisi Waislamu tutashika uongozi kweli yani kuna siku sisi tutaingia pale Palestina tuswali sisi hata kutengeza panda hatuyui hata kutengeza nyukulia Mbona mimi mashehe ni maneno haya mtuelezea hebu ni mashehe kweli mko sawa? Hapa maneno gani hapo tuelezea hapo? Haya mambo ambayo kwamba unbelievable hayakubali kwenye akili na viongozi tulionao ni hawa Kiarabu wakuweta waibaji kila siku kama waiti shehe kati ya dua. Hela kuna alama ya nusura hapa? Mwenyezi Mungu atuelezea sasa. Kwamba kulikuwa na utawala ambao lau kweli walikuwa wameamua kikweli kweli kumaliza mtume wangemaliza lau wangeamua wangemaliza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini wataweza wapi na Mwenyezi Mungu asema iyansurukumullahu fala ghaliba lakum Mungu akiwa nusuru hakuna aweza kuwashinda. Wapange watakavyokupanga. Wajibu wa program watakavyokuprogram. Lakini mwisho wao kutakwisha tu. Watamalizika tu. Hakuna budi iko siku Mwenyezi Mungu yunjizu wada. Angalia vita vya Badri.
Lakini vita vya Badri viko karibu. Kabidi pia tuvizungumzie. Siku hiyo tutazungumzia, lakini tutazungumzia faida iliyopatikana katika vita vya Badri. Yaani vita vya Badri maswahaba 313. Panga walonazo ni 80. Hao watu ambao wanapigana. Hao ni watu wa vita. Makureshi wamekuja watu 1000 baada ya wale 300 kurudi zao. Watu 1000. Yaani wewe upambane na watu watatu. Tena upambane na watatu wao wanapanga wewe mkono baba. Si mambo ya kinamita haya. Usione leo kama wanamita kuja watu 10 kwa nani mimi naweza kama mita. Yaani utapigwa mkono. Lakini hapa ni masala ya imani na kufru. Mpaka Mwenyezi Mungu katika maelezo yaeleza maelezo ya kiajabu sana. Idi yughashikumun nu'asa amanat tabit. Mtu akiogopa hulala ubomato. Aogopae hulala ukuwa huwa macho. Ndio ukasikia leo baba mtaingiliwa kutalalika. Lakini yake watu wale waona nyinyi ni wengi lakini tuko la farasi. Yuasinzia manake yuasinzia manake utafanya nini nyinyi sisi takabari hatuna usingizi. Yaani usingizi wachukua fresh mtu yanguka juu ya farasi kwa usingizi. Subhanallah. Idi yughashikum an-nu'as. Tena Mungu angalia Mungu. Mungu alipokuwa ni Mungu alijalia sisi Waislamu sisi kidogo tuwaona wale kidogo akumbani wale tu tumaliza chap chap. Mungu akitaka jambo jamani. Yaani baada na Mungu atuoneshe kwamba watu ni wengi yataka maandalizi yataka sisi wengine timu hata kwa maana na timu ukasema hey, leo wachezana nani? Ah leo tupige mabao sifinia. Ikiwa fulani tumepiga 4 ngapi? 4 2. Yeye wale atakula 8. Sikuna kule kwenye proud kumbegeta kinyume kwa bijo wema bao sema kocha leo alikoko sijui ana nini leo. Mwenyezi Mungu amewajalia hawa Waislamu watu 1000 jimuone nyinyi kidogo. Hela watu 1000 utaonaje watu 1000 kidogo kwa shida nyinyi. Nyinyi watu 300 ni 3 ni 1/3 sio? 1/3 wale wameshinda na kot na 2/3 wameshinda. Thuluthi mbili wameshinda. Sasa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Na wale huona hawa kidogo kabisa. Wale manake wale wawataka na sisi pia tuwataka. Hiyo ndo raha sasa. Sio mmoja yeye usikia mmepiga mkia utataka kukimbia. Sisi tuwataka na wao. Na Mungu akahakikisha nusu. Yote haya kama Mungu alijua tutakuja sisi watu wa mwisho wa zamani tutakuwa tukiangalia madhahir. Hatuangalii mambo yenda na nguvu ya nani. Ikiwa wewe waona mambo yenda nguvu ya mzungu kweli atashinda. Lakini ikiwa mambo yenda alaysa Allahu biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in. Kiwa wewe itikadi yako kwa Mola wako kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu, ana uwezo wa kufanya kila jambo, sababu hiki wawate Mwenyezi Mungu katika Qur'an alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wayamkuruna wao wapaka vitimbi na wewe hata wayamkuruna. Mimi ndo napanga tena mimi nikipanga wallahu khairul makirin. Hakuna hodari kama Mwenyezi Mungu. Usishangae leo nyi mwaona hivi na hivi. Hizi dola ambazo kwamba zasaidiana zikageukana wao kwa wao. Usishangae. Hivi kweli wewe waamini miki kwambia umeiona ile Yemen itashika uongozi? Zalalo ustadi Yemen nao itambue wao kwa wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuna zaidi. Yuatoka Maka yuenda wapi? Yuatoka Maka kwenda wapi? Hii yaitwa safari gani? Yaitwa safari gani hii? Hijra. Ukisikia hijra, hijra, hijra ndio hii safari ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina.
Mtume sallam aligura kwa siri. Mtume aligura. Wajua maana kugura kwa siri kwa nini? Sababu jamaa kwa ameshapanga sasa khalas. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Mambo matatu. Si haya mambo yazungumza hao wasokuwa na akili. Mambo yazungumza Mwenyezi Mungu kwamba khalas jamaa waliamua mambo matatu. Ima wakufunge. Tie ndani. Ibilisi aliwaambia huko ukifunga huyo. Mola wake atateremsha malaika from nowhere yamfungue. Afungiki. Au wakutoe. Ibilisi akawaambia hoyo mkimtoa mji, mkampeleka China, atafuatwa na wa China kisha atakuja kuwapiga vita hapa hapa. Au yakutuluka, hilo solution. Maliza. Naona? Yale njama hizo. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume leo usikutoka. Kina Saidina Abubakar, kina Saidina Omar waja kwenye nadi. Kwenye Al-Kaaba kwa kuna sehemu mtu akitaka kutangaza lolote yuenda. Eh jamaa, mimi na harusi. Yaani kuna mahala watu lazima wakutane yaitwa klabu hiyo. Nadi. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani faliyad'u nadia. Yaani awaite wale watu wa klabu ya klabu maskani yake. Sisi hatuna tatizo sana adu. Tutamuita, tutakaita Ozabani kisha kuangalia tutakalika. Fanya matezo eh. Ozabani ya moyo akiteremka baba, hakuna atakaye kubakia ulimwenguni. Akiteremsha kwenye kambi ya Yesu, utaona wote wametoka bio. Sanadu Zabania. Sasa ile nadi ile watu walikikaa wakitangaza tangazo lolote. Saidina Umar alipotaka kutoka Maka kwenda Madina akaenda akasimama. Ya maashara Quraysh, eh Quraysh, mimi na hama. Mimi natoka zangu Maka nenda zangu. Hakuna siri siri, barwaje. Yule ambaye kwamba anataka kumwata mke wake mjane na nifuate mahala fulani. Yule atakayekuona watoto wake mayatima na nifuate mahala fulani. Hakuna kuchana. Mimi natangaza. Saidina Hamza alianza yeye, Saidina Omar akamaliza. Na Hamza na Omar kivita alikuwa Hamza ni hodari zaidi kumshinda Saidina Omar. Saidina Hamza akasema haya, wanaotamani kuona mayatima waje. Tena si mmoja wengi waje waje. Saidina Hamza alikuwa kwa hawezi kupambana vita challenge kwa challenge mpaka ajifinike. Yaani lakini hivi uso kwa uso hakuna kubaliwa kupambana naye. Chuma kilikuwa hodari sana. Na alinyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alinyonya pamoja. Wao kwa huyu kizazi ni ami yake na upande mwingine amenyonya. Nani yake? Brother yake. Brother kwa kunyonya. Kizungu sijui itwaje. Kunyonya kizungu nini? Hawako azungu. Brother exact. Hawako azungu. Kunyonya. Hawa zungu hawanyonyeshani watoto. Haya, basi watajua na wako. Foster. Foster, brother and foster. Yaani kule kunyonya maziwa kule. Eh. Foster si kunyonya. Foster ni? Foster ni nyumba zile za mayatima wanaolala pamoja. Ah, mtanichanganya. Shauri zenu, waudi zenu wenyewe wazungu. Anuwebu si tumeelewa. Ni ndugu wa kunyonya. Walinyonya kwa walinyonya kwa Halima wote hao. Walinyonya waliwahi kunyonya kwa Halima. Ikawa Hamza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kiupande. Hamza ni ami yake na kiupande Hamza ndani yake ndugu yake kwa kunyonya. Nitakalo kueleza maswahaba walitoka kwa siri. Mengi nitakuja kuelezea wakati wa zita za Badri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akaenda kujificha kwenye pango siku ngapi? Siku ngapi? Kwa nini ajifiche? Mtu huisita kwamba yeye yuatafutwa, si ndio? Utajifita kwa utafutwi? Na utajifita kwa kuwa huna alternative. Lakini wa kutafuta mimi huyo, hamna haja. Sijimo tafuta afanya mambo fulani mimi huyo. John
kama kuna mwanamume kweli wakuja afanye nini? Ajitokeze. Lakini mtume alijificha, alijua kwamba ni lazima nifuate mipangilio ya Mungu. Mungu asema wewe jifiche, sitaki upambane. Akajificha. Kwa nini ajifiche? Mtume alikuwa muoga? La. Mtume hana tabia ya uoga kabisa, wala hakuna alikuwa awezao nguvu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ataka kuonesha kwamba Mungu akiwa hataki wewe uonekane, utajifita mahala kawaida mtu hakutafuti ukuona na yeye asikuone. Sijui mnifahamu hapa. Mungu ataka kuonesha. Kawaida simama pale mlangoni, ataka nione mimi au usinione? Maadamu huona, ataniona hanione? Lakini asimame pale pale mlangoni na kuuliza Zudini wa ule pale utoa darasa wapi? Ule utoa darasa? Wewe simuone. Fedheza na Mungu wewe. Cha kuonekana wewe usifanye nini? Usikione. Kwani ngojea yaonao nini? Bono ukiwa na kidole? Gao kasema upepo huoni. Mtu aseme amejitia kidole mwenyewe cha mato, ndio na kidole cha mato. Na kidole cha nani cha kwewe mwenyewe? Ulikuaje na wewe na mato? Ukimuuliza akwambia ni ajali. Ni ujue Mungu akiwa ataka kitu usikione, ukioni na wewe si kwamba ni tongo na uonaji wako, lakini hapa imepangwa wewe usifanye nini? Usione ukajitia kidole wewe mwenyewe. Ai, nini najitia kidole cha mato? Ulikuwa wapi wewe nayo ukajitia kidole cha mato? Hata sijui kinaingiaje. Kinaingiaje? Ni Mungu ametaka. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba jamani ni nyinyi musiwe na hofu na watu, nyinyi kuwa na hofu na mimi Mola wa watu. Ukishakuniogopa mimi, mimi najua kukuprotect na hao watu. Watu waje mpaka kwenye shimo. Saidina Bakara mwambie mtume, ya Rasulullah, lao mmoja wao atatazama. Lao mmoja wao atatazama sehemu ambayo kwamba ya nini? Ya kuangalia miguu yao, atatuona. Eh? Abu Bakar waona mambo ni haya ya kwamba ukiangalia utaona. Ha? Utaangalia na usione. Mungu akijalia kitu si chako utakipita pale pale. Na mwingine ajifunzi hii hapa. Ah. Kwani kuna watu watafuta miwani na iko? Hujawahi kuona mtu? Mioni yangu na hiyo loko matoni sio? Ewe. Yashapata, kuna rafiki yangu mmoja yashapata. Sasa ile sisi wenye kuvaa kofia utakofia. Kiwango kofia kwa hiyo kitoni. Ewe. Basi ingine ukasahau kaja nyumbani ukaoga kwenye shawa na kofia yako. Pakao jitia sabuni. Eh, kuna na Mungu ni Mungu. Subhanallah. Mungu ya hijab. Eh, subhanal malik al-quddus. Mambo yako vipi? Hapo jaki angalia miguu atatrot. Wewe fikiri mambo namna hiyo? Na waangalie miguu mpaka asubuhi hapa haoni mtu. Kwani si tuko wapi? Ya Abu Bakar. Madhanuka bithnain Allahu thal. Wewe wafikiria kitu gani? Watu wawili hawana watatu wao ila ni Allah. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Kwa nini usiwe na huzuni na maadui hawa? Sababu hufai kuwa na huzuni siku zote ikiwa wewe itikadi yako inna Allah maana. Wajua maana maana? Wajua maana maana? Nabii Allah Musa ametoka na watu wake kumkimbia Firao. Sasa jamaa wamekwenda wakazima dhahabu, wakazima senti, wakazima zinyiru kwa kufanya sisi wanyonge. Ya yotu wazimeni basi. Kuna harusi kubwa. Jamaa wakatoka nazo dhahabu. Wakatoka jamaa kupata habari kwa bali jamaa kumbe wamesha kimbia, wametoka muji, wamechoka. Choka na serikali ya Firao. Hapa yetuonesha wewe jitawala, tawala, tawala, jidai, jidai. Kuna siku watu watachoka na utawala wako. Hakuna budi. Iko siku watu watachoka. Na iko siku utaingia kwenye mto, wendani wako wavuke wewe uzame. Ini ni ahadi Mwenyezi Mungu ametukua. La ansuranna al-madhluba walau kana kafira. Dhulma.
Wallahi dhulmani kitu kibaya. Mungu asema, mimi nimetukua ahadi, nitainusuru dola ya kikafiri ikiwa na uadilifu, na sitoinusuru dola ya kiislamu madamu kuna dhulma. Na wewe angalia leo, European Union na Arabian Union, ipi imekuwa success? Ha? European Union. Kwa nini? Kwa sababu ni wa kweli. Wataka ule umoja kama wa Europa. Mungu amewafikia kwa sasa, leo utatoka Faransa mpaka Belgium, mpaka Norway, mpaka sijui nenda mpaka mwisho huko. Na ID. Ulizo chochote. Toka ye, mimi na mwemen tukiomba visa ya Umrah nitapata haraka. Ati na ule uko kwenye Arab League. Lugha moja, dini moja, kabila moja. Lakini barongo. Huyo mpaka kumaliza Masri, yule mpaka hizo zikao za Arabian Union zote ufanywa Egypt. Lakini mu Egypt hapati visa kwa Saudi hivi. Haingii kwa kitambulisho. Sasa sasa faida yao ni uwapi hono Arabian League sijui Arabian Union iko wapi? Kwa nini Mungu asiwakubalie? Kwa sababu hawana ikhlasi, si wa kweli. Hawa kwa nini? Ni wa kweli, Mungu alitukua ahadi. Kwa nini hizi zote zimetumeletewa sisi ili tupate kuelimika? Mtume sallallahu alayhi wasallam atoke kwenye pango. Nabii Musa walipotoka wakafika mahala hakuna ndia maji haya. Jamaa kizunguka nyuma, Farao ni wao. Jamaa mwambia Musa, qala ashabu Musa inna labud raku tusha kisha. Ha? Kisha nini? Hayo tena ile lugha ikiwa huwezi kupiga kelele, polisi hawa. Manake dili imekwisha. Tushashikwa, tushangalia Musa. Nabii Allah Musa anasema, qala kalla, haiwezekani. Haiwezekani vipi wewe Musa, wewe bado uko? Wewe umerukwa? Jamaa hawa, Likoni, sisi hatuisenda kuwea, sote nanga. Tutavuka hii. Wajua saa ingine naweza kuwa bahari iko mbele yako, lakini wewe ni mjuzi wa kuogelea, lakini wewe bahari mbele yako, mwenye saa majidi, utavuka vipi hapo? Huwezi kuogelea mpaka choni. Kuna watu hawawezi kuogelea, wao kuoga tu. Yaani choni anaweza kuogelea, lakini kuogelea kwenye bahari, kwenye mto, yeye na nanga, afadhali nanga uchelewa kuzama. Ya Musa, haya kuna masala ya kutombea ile wala ile bahari. Tena bahari, bahari. Angalia nyuma ngoma yao ya Firauni. Kala. Sasa kuna strategies gani utapanga? Inna ma'iya Rabbi. Minna Mungu. Ha? Inna Mungu. Sayahdin, lazima tatolea mpango hapo hapo. Tukampa wahi, idhrib bi asaka. Ha? Fibo, hiyo fibo. Fibo kwa bahari. Fibo apiga. Hilpo pia fanfalika, bahari kapasuka. Tena wale Banu Israeli walikuwa korofi. Wajua Banu Israeli wote kabila moja, wote yani wote Banu Israeli, lakini makabila 12. Yani wako classic 12 wale. Asema Musa, hatutaingia kwa pamoja, kila mmoja atakapata mahala pake. Fanfalika fakana kullu firqin qatawdil azim, kila sehemu ni kama jabali lilosimama. Wale wa Israeli wakamwambia Musa, Musa, vipi jamaa zetu? Wako hapa. Musa anambia, Mungu wa Musa akamwambia, ya Rab, tia madirisha bahari. Ile bahari ikaaprishwa iwe na madirisha. Oh, hao dalbeti huko, huko, jamaa, Israeli kwa majeuri. Bihadi wa bahari. Si mnyinyi mfukuzwa. Ndiye mataka mfukuliwe pia mageti 12 kupata ile moya sihaba kila moya pata. Shika ni hapo. Tutaka ndia fresh. Firauni akageti. Habana alimuuliza swala moya, mwambia Firauni, maisha yangu mimi si yaliyo mambo kuona bahari kupasuka. Hii kali. Hii ni mtego.
hakuna ndia hapa Mungu wa Musa atutanga honi asiki Firaun nasemaje sore wajua maana alikuwa na akili lakini sasa Firaun ile kutajiwa Mungu wa Musa wewe umeanza kuamini Mungu wa Musa sasa kumbe hapa Mungu wa Musa hapa anataka kutuingiza kwenye mahala sipo hapa hapa Firaun mimi Firaun kila kiangalia kweli akageuza farasi Mungu akamteremsha Jibril na farasi wake mwanamke akiitwa Haizu na ule farasi Mungu akamjalia hunukia kupawa hunukia kupawa unajua kupawa yani kuolewa yani amefikia siku zake za kuolewa unajua farasi ni katika wanyama wanapata period kama mwanamke wetu wa Kiswahili awe ni wanawake wote hata mizungu upata farasi mbwa kuna wanyama fulani Mungu amewajalia kama tisia upata period moja ni farasi sasa ni farasi wa hawafanyi ile tendo mpaka apate ishara yani atamnuka ajue kwamba huyu afaa kurudiwa au huyu kwa kwenye siku Mungu humuunda harufu fulani wewe fahali wewe mwanamume anda huyu utakutaki ukoroga tu wewe zingine ukapambana na matope enda kuwa na makini Mungu akamweta ule farasi kawa ni farasi ataka kuingiliwa ule akimnuka kaliona koili Jibrili akaingia kuingia Firauni hataki lakini farasi na hawezi kushuka goma ya shuka kweli kweli ukifika katikati hawa huku wamemaliza huku bahari yao huku hafiki tena Subhanallah. Licha kuwa Firauni alikuwa hayokowea hata angekuwa ni mvuvi hapo. Ile ngoma sasa zote sasa bahari imesimamishwa na ina hasira. Mbona tumesimama muda mwingi? Huku hadi tukateremka ikaachwa sasa. Haya yote Mungu aliyafanya ili tuambie sisi wewe niogope mimi tu. Ate waje wafanye hivyo wajigambe wajigambe Firauni alijigamba mpaka mwisho akasema ana rabbukum mimi nakubali wenu ni Mungu lakini I'm the big ndo mkubwa mimi ni mkubwa yani ibilisi alimwambia Firauni unajua alimwambia vipi amwambia wallahi mimi nimemkosea sana Mungu lakini mimi sijamwambia hata kama mimi ni kibungu kama wewe shekhe nakupigia saluti sala Yaani umemshinda yeye pia mimi jeuri lakini mimi siamwambia kwa mabinki Mungu mimi nimwambia mimi mambo kumshuhudia Adam hizo story hizo sinimwambie kwa nini ana khairu min kwa nini wewe bora mimi mbona na moto alikwambia moto bora kushinda mtanga nani akili za kiibilisi na hapa duniani wako wengi wana akili za kiibilisi mimi na fulani sasa alikwambia fulani bora kuliko fulani nani Wewe unakwambia fulani akili za kiibilisi tu. Lini tuliambiwa kwamba moto ni bora kushinda mtanga? Hakuna. Yawaje ukawa moto na umuhimu kushinda mtanga? Hakuna. Basi tu ibilisi ali create ya akili na leo kuna watu wengi sisi bora. Si ndio yeye alikwambia yeye bora na akili za kiibilisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hii sura kusudi ije Maka wakati mtume hana strategies za kivita unajua maana hii sura ingeteremka wakati wa Madina mtume ameshaiza titi ndani ya Madina ameitawala tungesema mtume ajigamba hapa mtume alikuwa hajielewi hajaambiwa kwenda Maka yuwanyanyaswa lakini atolewa kiswa hiki kama Mungu wako aliweza kumuokoa mtume Musa yule mabopari walikuwa wana nguvu zaidi walikuwa wana ufalme zaidi walikuwa wana utawala zaidi walikuwa wameikita zaidi na wewe usijali utatoboa na sisi umati wake tukaambiwa mtakuja kupambana na watu watatawala wataigamba lakini msibabaike ndugu yangu sura hii ni suratul qasas imekuja lengo na madhumuni kutuonesha kisa cha Nabii Allah kisa cha Firaun na Karun kama tulivyozungumza siku ya kwanza Firaun ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni super power
ana ufalume. Karuni ni mtu alokuwa mali, ni mtu ana mali mingi, na kupambana na watu wa aina mbili hawa yataka mipangilio ya kisawasawa. Yani wewe pambana na serikali ina pesa na ina jeshi, hatari sana, hatari, haina mkopo, haidaiwi, haipelekeshwi. Na ndio wewe ukaona Russia aweza kufanya atakalo, aweza kunena atakalo, ni mbwembwe tu za wengine. Ingawa mimi kimpangilio yangu nasema huyu Russia haya yafanyayo wameshakubaliana na Muamerika, wataminene, watamitishie, lakini mimi na wewe letu moja. Lakini Muamerika haneni mimi ndio kumpiga fulani na kumpiga. Mbona Russia subutu? Sasa hawa lao ni moja. Sisi wote tuwale au kina bwana leni wamekuja watu wawate wafanye nini? Waliwe. Ndio kwetu mtu akiwa amekuja na sentence zinataka kuliwa, waambie jamani nia ya bwana leni imekuja wewe. Na tuleni sasa. Aliwe letu moyoni. Manake hapo mkungu ni ule ule. Kitakuwa chama hicho utayatele. Kitakuwa chama kingine sura zile zile kitayatele. Na wewe huendeki kwa bahao kuteza wewe shere. Si kwa bayana walikuwa kwa wanaume tu au wanawake wale wale. Tuko na wewe paka kufa. Makia mwingine paka kufa. Amekuya baba paka kufa. Amekuya mama paka kufa. Atakuya na anti paka kufa. Mkungu ni ule ule, mahala ni ule ule, mwe ni ule ule, na mtu sema unaona watu walivoja. Wamea kwako na kwa wengine pia wataja vile vile. Sasa utahukumu. Kwa sababu wewe mwaleni. Simekuchaguliwa utalia. Lakini siku hizo wanakuwa kutula sisi. Siku hizo wanakuwa kutula sisi. Yaani hakuna watu wanaotezewa na wanasiasa kama sisi. Zamani wanasiasa sisi tulikiwatezea. Lakini sasa wametupata mahala pazuri sana. Nipigeni mayowe, barabara mbaya, hatuna maji, hatuna nini. Wako kwa maslahi yao. Hivi sasa huna mwanasiasa utamwambia neno. Kila mmoja angalia 20 sijui 20 cup. Ndoa fikra zao. Tamani wote wasifike. Waanguke kama watatu ya pa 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 pa. Anataka kusimama mwingine, aha, amusintilie haya. Manake kipindi cha kufa atakaye kunena mimi nitakupigania ugavana amekufa. Mimi nitakupigania ugavana amekufa. Waafe kama watatu na mneni. Si anena wa kwetu wa popote. Ewe ni mfano tu au sio? Hoko hoko, sehemu hiyo za hoko. Kufi kama watatu wale walikuwa wametoa romance na kupigania. Wallahi kile kila mmoja akamwambia sasa. Bosi vipi maana yeye azma iko mimi. Kama kusimama kwenye swala na kwenye kuzaliwa mtume. Hawasimami tena. Vitu viwili. Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba mambo anayopanga ni yeye. Usibabaike na nguvu ya mtu wala usibabaike na pesa za mtu. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha jamani ni yeye. Kwenye ulimwengu nguvu ni ya mtu mmoja tu. Ni ya nani? Allah. Na kwenye ulimwengu hakika ni ya kitu kimoja tu. Ni hakika ni kwamba la ilaha illa bas. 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 Ndio hii sura ikaja kutuonesha kwamba kiumbe mdhaifu alozaliwa maskini kwenye nyumba mamake alikuwa hana familia ya kumsaidia, hana familia ya kumsimamia. Apambane na serikali ilotawala kila pembe. Apambane na mwenye senti, ana mwenye pesa aweza kufanya jambo lolote. Na waangushe wote wawili. Nani huyo aliyofanya kazi hii? Allah. Kwa hiyo natija ya hii sura nzima yatwambia man kana Allahu ma'a faman alayhi. Alona Mungu, nani aweza kwenda kinyume naye? Asona Mungu, nani aweza kusimama naye? Tawasin mim. Hizi hufasiriwa kwamba Allahu a'lamu bimuradi. Mungu ndo anajua malengo.
Mungu ndo ajua hakika ya malengo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuelezea. Lakini Mwenyezi Mungu kisha akatwambia baada ya tazimi, tilka ayatul kitabil mubin, tilka. Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba hicho hichi ayatu au hizo ni ayatul kitabi, ni aya, aya ni, ni alama zenye kudhulisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Na ukiona kitu Mwenyezi Mungu amekiita aya, jua hicho kitu ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi al-laylu wa nahar, kwamba ni moja katika kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu ana usiku na mchana. Lakini elewa, kisha akatwambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, sisi pia ni aya kubwa. Wallahi hakuna kitu ambacho kwamba chatakiwa mwanadamu akishangae cha kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu kama wewe mwenyewe. Leo ajabu mtu ushangaa kwamba ina maana si kwenye simu vitu vyote hivi tuweza kufanya kwa simu chap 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 Ajabu. Sasa usishangaa hicho kisimu, ashangaa alotengeza hicho hicho kitu. Wewe ushangai kwa wewe mwenyewe, wewe washangaa kuna kitu kimetengenezwa na mtu kama wewe. Sasa wewe tuko ite mtu wa aina gani wewe? Kweli kilotengenezwa na wewe, na wewe nani wana akili zaidi? Yaani bidhaa hii simu imetengenezwa na nani? Binadamu. Sasa ule binadamu alotengeza hii simu na hii simu mwenye akili wakushangawa nani? Lakini wewe ushangaa hii simu, ushangaa yule aliyotengeza simu. Sasa ilikuwa wewe unene subhanallah. Kwa nini? Ah, Mwenyezi Mungu bwana ni hodari kuumba. Ah, yani amemuumba mwanadamu akazua simu, akazua treni enda bila umeme, bila betri, bila chochote, kwa jua tu. Sasa wewe utashangaa mashallah. Maisi siku hizi utumia jua tu, hayana haja betri, hayana haja chochote, jua peke yake. Jua peke yake. Hatari sana. Sasa hatari yoyote kushangaa kwake, ashangaa nini? Kilotengezwa, ashangai aliye na kumshangaa aliyetengeza. Hutakiwi umshangae aliyotengeza, kwa sababu wajua mimi ndotengeza, kwamba si uwezo wangu, ni taufiki ya nani? Allah. Sasa mshangae Mungu ana nguvu kiasi gani? Tilka ayatul kitab, hizo ndio aya, alama za Qur'ani. Qur'ani yenyewe Mungu akaisifu, al-kitabil mubin, ni kitabu kielezacho, hakina vipi, mubin, kiko wazi. Ukitaka kuandika kitu, usiandike kitu kwa wacha watu hawaelewi umeandika nini. Andika kitu ambacho kwamba mtu akitaka kuelezwa aelewe haya maandishi ya kusudia kitu gani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tilka ayatul kitabil mubin. Kwa maana hakutokuja katika maelezo ya sura kama hili aya yoyote, ila aya kama hiyo iko wazi wazi, haikufitamana. Na uelewe hichi kitabul mubin ndani yake kilokuwa wazi, natulu alaika, twakusomea wewe, yani twakuelezea wewe, min nabai Musa, ni habari zilokuwa muhimu sana za kutokamana, zilofungamana na nabii Musa wa Firauna. Habari zenyewe zitazungumzia nabii Musa, habari zake na Firaun, habari zake. Musa ana habari gani? Usiende mbali, waja kuelezewa. Firaun ana habari gani? Mimi nitakuelezea. Mungu asema yeye, tena akasema bil haq. Si masala kueleza tu kwamba napenda kusifu, nikielezacho ndio kweli. Subhanallah. Wajua mtuweza kaja kaelezea jamanini, ni toboe, si toboe? Toboa.
Gavana huyu, sijui imetufanyia nini na nini na nini na nini. Gavana, yote uroko. Yote uroko. Yahi, mtu hata hangojewi kusifiwa. We fanya waja wata nini? Wataona. Lakini, ya tosha sisi tuonao ni barabara. Utatuambia nini? Kila mmoja upita barabarani. Ujionea, ajione. Sasa wewe hata ukija ukasema kwa lugha gani. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia, elewani kwamba natlu alayka min naba'i Musa. Sisi tutakuja kukuelezea wewe. Na hapa nataka niwape maelezo kidogo. Mbona Mungu apenda sana kusema sisi? Na Mungu ni mmoja. Yeye na nani? Yataka tuelewe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu zungumzana na hii Qur'an huelezewa na sisi. Madamu Qur'an kama uslubi Mwenyezi Mungu atuambia jamani, ukitaka kuzungumza na mtu te angalia uslubi wake wa kuzungumza, yeye akizungumza azungumza vipi. Utasikia mathalan rais akasema sisi tumefanya sisi, na pengine ni yeye tu alofanya. Lakini ile kuizatiti, hiyo kuizatiti, kujiproud, we lead the leader, we lead others follow. Wena nani? Binadamu amezoea akitaka kujigamba usema si tutakuonesha wena nani. Lakini wewe ujue tu kwamba kuna squad ya pangwa itakuonesha nani na nani, wewe jua tu. Sasa hili ni uslubi kwamba Mungu azungumza na binadamu, lazima awazungumzie wao kiubinadamu wao wanaozungumza. Sisi wenyewe tumezoea anayejiproud usema nahnu, hata kama ni yeye serikali yetu wena na mefama ofisi ya yetu wena nani, na ofisi yako wewe tu. Kwa ni ofisi ya rais yana ile ofisi ya rais uketina nani ye? Si uketina peki yake. Hata bodyguard haya ketu kule nani ofisi. Ni kweli si kweli? Bodyguard ya teke tinde. Lakini yana ofisi yetu wena indo uslubi wa binadamu wakizungumza. Na hapa mekubuka jambo muhimu sana. Jamanini, hakuna kitu kama kujifungamanisha na kitu. Bodyguard wa rais na makamu wa rais katika serikali mwenye nguvu. Makamu wa rais na bodyguard wa rais katika serikali mwenye nguvu. Lakini wajua bodyguard kuna mahala ataingia na makamu asiingie. Kukiwa na mkutano wa rais, rais ataingia na bodyguard, hawezi kuingia na makamu. Ambipo kwa rais si wenu mkutano. Mbona yule bodyguard? Bodyguard hakuingia kwamba yeye ni anacheo kwa sababu yeye amefungamana na nani? Na rais. Fungamana na watu wema. Utaingia mahala si kwa wewe kwamba mwema, lakini kwa wewe ulishikamana na wema. Ndipo baada ukaona wake za mtume na mitume bora. Ni mitume. Usiogope kusema wake za mitume. Wake za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Khadija na na Khadija mpaka kina Hafsa, Aisha na Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Musa, Nabi Allah Isa, bora ni nani? Ni mitume. Unashaka kwa hilo? Kama unashaka niambie. Siogope, sisi tuelimishana hapa. Mitume na wake wa mtume Muhammad bora. Lakini hawa wake za mtume watakuwa yule mitume? Je, wamekuwa juu yake kwa ubora? Kwamba mtume Muhammad uko juu. Sasa atakuwaje mtume uko juu kisha mitume kisha wake zake? Atakuwa kuna raha. Sasa hawa wake zake wakapandishwa kwa kuwa wao wameshuhudiana na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikamana na wema, shikamana na wema. Angalia wewe leo, sisi tunasoma suratul Kahf. Kila tukisoma suratul Kahf kuna mahali usoma wayakuluna thalathatu Ambu soa minye suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni leso mwa Ijumaa. Pengine mtu ayusi uisoma tu siku zote Ijumaa, lakini ajue itwa nini. Suratul Kahfi ni etu isoma Ijumaa. Kuna aya usema
wa yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbu. Ya akhi ya salam, kowe kila ukisoma kalbu, huyo mana kalbu mbwa wa mtaja, na kila ukimtaja wapata thawabu. Huyu mbwa alifanya mambo gani? Alifuatana na vijana wema. Mbwa alifuatana na vijana wema na akawa mwema mpaka akatajwa na Mwenyezi Mungu, wa kalbuhu basitu dhira'ihi bil wasidi, mbwa amenyosha miguu. Law talaqa alayhim law yani, ukitokea utamwona ukomato kumbe naye ufua koromo, ukuangalia ule mbwa lakini haoni ukulele. Mungu akamwelezea kwa sababu, kwani kuna majibu wangapi ulimwenguni? Kuna majibu wangapi ulimwenguni? Lakini kwa nini Mungu ataja jibu hili lilifungamana na vijana wema? Ikiwa jibu limefungamana na jibu alifungamana na wema, akapata kutajwa kwenye Qur'ani. Kweli utakuwa wewe ushikamane na wema, usiwe na cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia wewe ushikamana na nani, angalia ufungamana na nani. Natlu alayka bil haqq min nabai Musa, habari za nabii Musa, wa Firauna, na habari za Firauna. Hata huyo Firauna, angalia Firauni, mara nyingi Mungu hamtaji yeye, hutaja ala Firaun. Ala Firaun, wale watu walioshikamana na yeye utajua wao. Hata katika kutiwa motoni sema udkhulu ala Firaun ashad al-adhab, watieni wale watu wa Firauni. Si Firauni, watu wake tu watie ashad al-adhab. Kwa nini? Kwa sababu walishikamana na muovu. Usishikamane na muovu wewe. Si wewe. Ukombea ushikamane naye. Nahnu naqussu alayka. Nini maana qassa? Qassa ni kufuata. Pale Mwenyezi Mungu katika sura Yusuf alisema nahnu naqussu alayka ahsana, yani ahsana al-qasas ahsana at-tatabu'i. Kiswa cha Nabii Allah Yusuf kimeitwa ahsana al-qasas, si kwa mandro kiswa bora kushinda viswa zote. Kiswa kilioelezewa kwa njia bora. Nataka tufahamu. Kiswa cha Nabii Allah Yusuf sio ni kwamba ni kiswa bora kushinda viswa zote. Hakuna kiswa bora kama kiswa cha mtume nani? Hakuna kiswa bora kama kiswa cha mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ahsana al-qasas ni kwamba ndio kiswa pekee yake ndani ya Qur'ani kimeelezwa from A to Z. Na hakuelezwa kitu kingine kabisa kwenye surati Yusuf ila kiswa cha Yusuf ndio kikaitwa ahsana. Elewa, ukieleza Qur'ani usieleze utakavyo wewe. Ukasema kuna mitume ni bora, lakini mtume amesema kiswa cha Yusuf ni bora zaidi. Ni maelezo ya kiswa cha Nabii Allah Yusuf kimeelezwa kwa uzuri, haimaanishi kuelezwa kitu kwa uzuri zaidi ndio kile kitu ni kizuri zaidi. Kuna njia ya kuelezea na kuna tukio lenyewe. Tuko sangine, utasikia timu hii ni nzuri zaidi kwa ufungaji, lakini kwa defense zero. Manake yeye hata kufunga na wewe pia, lakini utamfunga. Lakini kuna timu baba haufungi, fanya ufanyavyo. Sasa tutamwambia hii timu ni nzuri kwa kufunga na ni nzuri pia kwa nini. Sasa kiswa cha Nabii Allah Yusuf sikuwa ndio kiswa bora katika zizi, kama kiswa kama uelezeaji. Jamani, nifahamuni vizuri hapa, kama uelezeaji kwa maelezo, kimeelezwa kwa maelezo bora zaidi, kwa sababu kimeelezwa from the beginning to the end, kuanzia mwanzo akikukatishwa. Hiki cha Musa utakipata huku, kumeelezea hivi huku, kumeelezea hivi. Mitume mingine wote utapata huku, ataelezea mara atatu, atashukwa mwingine, atakwenda tena kaelezewe mahala pengine. Lakini Yusuf aliposhika, Mungu alishuka nao Yahomo. Ule kwetu kuna jahazi leo itwa Yahomo, yani ukishuka niona ona, hakuna mambo badilisha Tanga mara huu maana hilo hilo tu, shuka nalo tuwe moyo kwa moyo. Ndo Mungu akasema ahsana al-qasas. Sasa kwenye sura hii Mwenyezi Mungu atuambia natlu alayka min naba'i Musa. Naba ni khabar.
kwamba haitakiwi kudharauliwa. Namba Mwenyezi Mungu asemaje? Amma yatasaalun. Anin. Sikia baita mwenye anin naba. Habari ambayo kwamba haitakiwi inyamaziwe, habari ambayo tokaye haitakiwi ifichwe, habari ambayo kwamba haitakiwi isijulikane. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Hiyo naba al-azim wao wenyewe wametofautiana, wengine wasema hivi, wasema hivi. Baba, sio kuuliza hilo, mimi nitakuelezea. Naba ni habari ambayo kwamba haitakiwi mtu asijue. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wala yunabbiuka mithlu khabir. Hakuna za kukuelezea habari yoyote zaidi ya Mungu. Hakuna. Khabir hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia natulu alayka min naba'i Musa. An-naba al-khabarul ham, ni habari muhimu sana yenye kutia hamu ambayo kwamba yatakikana kila mtu aizungumzie, kila mtu atake kuijua, ile ndio inaitwa an-naba. Sasa ngine huja habari kawa ngine bwana nasikia habari fulani bwana. Kuaje bwana? Bwana nasikia habari fulani. Kila mmoja ataka kujua kuhusu hiyo habari. Hiyo ndio Kiarabu yaitwa an-naba. Haitwi habari, yaitwa an-naba. Na je, iko habari muhimu ambao watu wataka waijue kama habari ya Mwenyezi Mungu kutumiliza mitume? Walikuwaje wakatumilizwa? Waliishi vipi? Pili, Mwenyezi Mungu ameita hii habari ya Firauni ni kwamba ni habari haitakiwi watu wawate kuijua, kwa sababu ni habari ya kiumbe alodai uungu. Tena hakudai uungu kwamba ni Mungu tu, haa, mimi ndiye Mungu mkubwa. Hasikizeni huyo alodai, natija yake alifikia wapi na madai yake. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi. Sisi tutakuelezea kwa haki, kwa ukweli, kwa sababu maelezo yake na kiswa chake ni cha ukweli, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, inna hadha la huwa alqasasul haqq. Hivi ndio viso vya kweli. Viso vingine vyote watu hutunga tu, lakini viso vilikuwa kweli ni viso vilioelezwa ndani ya Qur'ani, au ni viso alioeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiswa ni kufuatilia jambo, qasal athar, yani amefuatilia. Na hii Waarabu walikuwa nalo zamani, katika kutafuta tafuta wale vijana, akamuuliza jamani, ni hamkumuona ngamia wangu? Sikiliza kwa makini. Ule kijana mmoja akamwambia, ngamia wako amekatika mkia? Akamwambia ekwe, sikumuona. Sasa wewe ngamia umeniambia amekatika mkia, kesho? Ule mwingine akamwambia, ngamia wako jito moja halioni? Akamwambia sikumuona. Ule watatu akamwambia, ngamia yako ni kiguru, yani anatembea na maguu matatu tu? Akamwambia ni kiguru, guu moja liliumia, sikumuona. Sasa wewe utaomba hebu sifa zote alionazo ngamia wako wamefanya nini, kisha natija sikumuona? Sijui nikimalize kiswa na time zimekwisha, au tukiende kesho? Tukiende kesho. Tawachelewesha kazini wengine. Yule bwana akamwambia, mimi sikubali. Haiwezekani umeelezea sifa za ngamia wangu kisha kuniambia wallahi hatukumwona. Akamwambia haiwezekani, wallahi haiwezekani. Twendeni kwa kadhi. Wale vijana akamwambia, sisi kitambo kwa tuenda huko, sisi malengo ya hii safari yetu tuendao tuna haja na wale vijana. Walikuwa wale vijana, maana kwa wenda kwa kadhi, mmoja aitwa Abdullah na wa pili aitwa Abdullah na wa tatu aitwa Abdullah. Sasa walipata barua, baba alikufa, akatawasia, akaandika Abdullah yarif, maana yake Abdullah mmoja atafanya nini? Atarithi. Abdullah la yarif,
Abdallah moja hatorithi, watatu Abdallah yarithi, na Abdallah moja watatu watarithi, yani wawili warithi wawili. Sasa huyu wa katikati huyu aliandikwa Abdallah na yarithi ni upi katika sisi watatu? Nani afaa kurithi na nani ambaye hafai? Sasa wakatoka ili wende kijikao, wende kwa kadhi, kadhi awabainishie ni upi asofaa kurithi. Tuko hapa? Tuko vizuri hapa? Wale wakatoka ndio hao tiana wanapambana nao jamaa. Mambia ngamia kanena Ngamia wako wamekatika mkia? Hatuyamuona. Ngamia wako wamekatika guu? Hatuyamuona. Ngamia wako kipofu, kitongo, jitomoja haoni? Hatuyamuona. Mbaya wezekani. Nyinyi mmeuiba ngamia. Twendeni kwa kadhi. Wakafika, wakaenda kwa kadhi. Wakafika kwa kadhi. Kadhi ule bwana kashtaki yale mashtaka. Kadhi akasema watie ndani. Wakatiwa ndani. Walipotiwa ndani, kadhi akaamrisha kuna mtu atiwe ndani kama jasusi, awaangalie hao jamani, vipi hao mambo yao haya, awasikilize. Lakini yeye ametiwa ndani, yani kama ameshikwa na kesi hivi, yani amebandikizwa kesi, lakini lengo afanye nini? Ujasusi. Sasa walipoitiwa chakula, ule mmoja akasema, jamani, hii nyama si ya mbuzi, nyama ya mbwa hii. Ule mmoja akasema humkate. Hizi chapati alopika mwanamke ana mimba. Mwingine akasema mimi ukadhi ninashaka naye mwana haramu. Jamaa ule jasusi usikiliza tu. Mara sikia wewe, waitwa wewe, kesi yako tayari. Akipelekwa kule kadhi muuliza tupe story. Akamwambia bwana, walipoitwa chakula pale, mmoja amesema si ule ile nyama iliyopelekwa si ya mbuzi, ya mbwa. Mbwa? Mwingine akasema huu mwanamke alipika chapati ana mimba. Ya tatu? Ola ya tatu sio. Haisemeki. Sema ana neno, haisemeki. Haina neno. Si mimi ni wao. Amesema huyu kadhi mwana Arabu. Kadhi si baba hiki. Akaitwa mwenye kutinda nyama. Wewe bwana, hebu sema kweli. Leo umetinda nini? Sema kweli au nitakutia kisu. Kweli Maulana, mbuzi hakupatikana, kulikuwa kuna kijibwa kidogo cha tembea tembea, nikakitinda, kaona sio kupelekea watu wa jela tu, kawatindia kawapelekea. Wamejua nyama imepikwa, wakajua hii nyama ni ya nani. Na nani mwanamke alotengeneza hizi chapati? Akamwambia mwanamke fulani. Yuko vipi? Asema miskini yeye, mkoko hawezi, mja mzito. Hawa wamejuaje hizi chapati ndivyokuwa na mwenye mimba? Hawa ganga. Sasa mawili ameona kwamba ni la tatu nini, kwamba yeye sio mimi. Yeye nani? Yeye nani? Si kadhi wa sasa, kadhi huko zamani, kabla Uislamu. Masema kadhi katia pigu bure. Kadhi kabla Uislamu, wakati huko Nabi Suleiman. Sasa atalihakikisha yeye hili sasa. Ha? Hili la kuwa yeye kadhi, yeye ni nani? Manara. Akibidi mwende mamake, mama, utanambia kweli. Muogope Mungu, babangu nani? Mwana, babako si shekhe ule fulani? Liatoa darasa msikiti fulani, ndo babako? Haiwezekani. Mama, tafadhali niambia kweli. Mama, kwa hisani yako, usiponiambia kweli, mama nitakutoa roho. Maana hii kisu, najua babako ilikuwa kama Firao. Sijua tena, tumefahamu hapa kama Firao, ya? Na ilikuwa babako ana mali. Nikaona sipomzalia mali yatafanya nini? Yatakwenda.
kabidi ni mzengee yoyote mwambie risku mantashayo. Na kuna watu wapijui koma. Bas, kweli wewe si mwana halali. Sasa hawa wamejuaje? Hawa wamejuaje haya yote? Ikabidi sasa waitwe, wakaitwe. Mwajua nyike zenu mliletewa hapa? Kama mbea sisa tukuji mliletewa kwa kesi hapa. Sisi wenyewe tumekuja tuna kesi. Ehe, bismillah, kesi yenu. Akasema mimi naitwa Abdallah. Ehe, tumekujua wewe ni Abdallah. Na huyu huitwa Abdallah. Na huyu pia huitwa Abdallah. Sote ni Abdallah. Wala hakuna Abdallah 1, wala Abdallah 2, wala Abdallah. Sisa ingine uwepo ziko wasikia Azam 1, Azam 2, Azam 3, si ndio? Empty. Abdallah, Abdallah, Abdallah. Zote zaitwa Abdallah. Sasa sasa babetu alikufa. Babetu alipokufa aliandika wasia kwamba Abdallah mmoja atarithi, Abdallah mmoja harithi, Abdallah mmoja atarithi. Yaani wawili warithi, wawili. Lakini hakuandika Abdallah wawili warithi, Abdallah mmoja. Anasema Abdallah yarith wa Abdallah la yarith wa Abdallah yarith. Sasa huyu wakati atumwisi ni upi? Tunataka kumuua. Oh, akamwambia sawa. Meua kesi yenu. Sasa huyu mwando huyu ano, nyinyi mlijuaje huyu ngamia wake huyu ni kadhaa? Akasema sisi tuna ujuzi wa kulea ngamia. Kawaida ngamia akiingia choni, ule mkia ufanya vipi? Huzungusha kile choo kwenda huku na huku. Lakini tumeona choo kimefuatana namna hii, tukajua ngamia huyu hana mkia, kwa sababu kama alikuwa na mkia angekuwa kila kiingia chone humpeka mkia huku na huku. Angalia elimu hiyo. Sikia, yani nyinyi mmejuaje kwamba huyu tayari, nyinyi mmejuaje kama huyu ngamia wake amekatika mkia? Akasema kawaida ngamia akiingia chone aweza kutembea ule ngamia saa zote mkia uko pale pale, lakini akiingia chone mpeleka mkia huku kile choo, yani henda upande left right, kama wepa left right. Sasa kile choo henda hakikai katikati, lakini tumeona choo cha ngamia kiko katikati, tukajua ngamia huyu bwana amekatika mkia. Mkia sawa, mwenye mkia alosema ngamia wako katika mkia akaokoka. Wa pili akasema kawaida ngamia akilisha hula huku na huku. Maana akilisha ngamia utaona kumeliwa huku kumeliwa, lakini huyu hula upande, tukajua kwamba jito hili alioni, tukajua kwamba huyu alikuwa kina saidi moja tu zile gari katika center bolt wa yenda upande upande namna hiyo, ngamia una hiyo katika center bolt wakaokoka. Ya tatu sema kawaida ngamia akitembea utaona alama ya miguu mingapi? Minne. Lakini ya alama miguu mitatu tukajua kwamba huku moya hana. Ndio tukasema ngeje ngamia wako alikuwa kiguru. Mwenye ngamia akapewa. Sasa umesikia bwana? Hawa hawakukuibia ngamia, lakini hawa wana ujuzi katika. Sasa hapa ndipo ulikoko mimi natupata kapenye kiswa. Tawamalizia kiswa kwamba kuna watu ni hodari kufuatilia matukio. Ndio hii yaitwa kiswa. Kiswa ni kufuatilia tukio. Kuswihi. Ule ndugu yake Nabii Musa aliambiwa kuswihi, fuatilie, follow him. Ndio wale kuswas ni watu wenye kufuatilia matukio kisha wakaja wakaelezea. Sasa hawa walifuatilia kwa
mbona haya mavi yamekusanyika mrundo mmoja, huyu ngamia bila shaka amekatika njia. Mbona hizi nyasi zimeliwa upande mmoja, huyu ngamia bila shaka jito. Mbona hai miguu mitatu, huyu ngamia bila shaka guu moja imefanya nini? Ule bwana akasema haya sawa bwana, nimeamini. Sasa kadhi ana hamuya yake, sasa akamwambia haya, nipeni habari ile nyama. Akamwambia bwana, mlijuaje ile nyama si ya mbuzi? Akasema Mungu ni Mungu, Mungu amejalia wanyama, kina mbuzi, kina ng'ombe, kina nani, kina nani. Mwanzo ukikata ngozi utapambana na mafuta, kisha nyama, kisha mfupa. Sikiza elimu hiyo. Kina mbuzi, yani wanyama wakuliwa wote, ukikata ngozi mwanzo utapambana na nini? Mafuta, kisha ni nyama, kisha mfupa. Ndogo ikawa haiwezi kukimbia sababu ile nyama imeshikana na mifupa. Lakini hawa kina chui, kina mbwa, kina simba, ukikata ngozi mwanzo utapambana na nyama, kisha mafuta, kisha nini? Kwa ajili huwa wapesi, ule mfupa hakushikana na nini? Na nyama, kuna mafuta usaidia ndogo waweza kukimbia haraka. Sasa hii nyama ilipotuletea mafuta ya kotini ya nyama hayako juu, tukajua hii si nyama ya mbuzi wala ya kondoo. Huyu hiki kijibwa ukipaka hiki. Haya, mumejuaje kama chapati imepikwa na mwanamke mwenye mimba? Sema wakati wa kusukuma, mwanamke akiwa na mimba hawezi kusukuma mpaka karibu ya huku. Ile chapati ilikuwa ni upande mmoja tu imesukumwa, upande huo haikusukumwa. Si le mwanamke, si mwanamke, si bibi. Ewa, kisha musinene ustadhi. Maana kuna wengine hapa kisha utuko hili lidarasa wakanigungana na mimi mwenyewe. Si hii chapati sasa, lakini mwanamke sio bibi. Mwanamke ana tumbo, bila shaka atakuwa kisukuma kwa huku tu, sio? Huku hawezi. Siangali tena upadrono. Na mimi nitakuwa kama wale ngamia. Sioni upadrono. Si akisukuma zile chapati namna hii, ataweza kusukuma zile karibu ya tumbo? Ha? Kwa sababu karibu ya tumbo mimba humuumiza. Sasa zile chapati zimesukuma upande? Nasema hizi chapati alopika lazima mwenye mimba. Haya, pia sahali. Goma iko hapa. Mumeiwaia kama kadhi mwana haramu. Akasema kawaida mwenye tabia kufuatilia fuatilia ujasusi, kuchunguza chunguza, si mwana halali. Mwana halali hana tabia hii. Ha? Mwana halali hana tabia hii. Mwana cheki cheki wao takatukiu. Huyo hana tabia kiungwana. Mungwana, mungwana hana tabia kusukusuku. Hii mwenye tabia hii ya kusukusuku sana ni watu aina gani? Sijamwambia mtu mwana haramu. Mimi natoa nikiswa tu. Kani akamwambia mimi, sasa nataka kujua nani aliona ngamia, ngamia amekatwa mkia? Akana nani huyo? Nani aliosema nani aliotambua nyama ni mbwa? Akasema ni huyo. Nani aliotambua mwanamke chapati? Akasema ni huyo. Nani aliosema kadhi mwana haramu? Ni huyo. Akamwambia huyo ndo harifu. Kivipi? Hamjui mwana haramu ila unaharamu wenzake. Na kama haniamini, naenda akaulize. Nyinyi wawili, wewe uliojua kwamba hii nyama ni ya mbwa utarithi, na wewe uliojua chapati imetengenezwa na mwanamke mwenye mimba utarithi, na wewe unanena kadhi mwana haramu hurithi, wewe pia mwana haramu. Kweli jamaa karudi kule nyumbani, waliporudi akamuuliza mama, hebu tuambie kweli, mimi ule Abdallah mwana haramu sasa aliwaambia wewe hamuyoi mwana haramu ila mwana haramu wenzake. Mama ila anambia kweli, mimi haswa babangu ni nani? Akamwambia mwanangu, ukitaka ukweli, babako alikuokota wewe msikitini. Alikwenda kuswali alfajiri, akaona mtu ameweka kijana mlangoni, kijana mlangoni, akakutukua akakuleta kwangu, akakupa jina. Ndugu yako wa kwanza ilikuwa akiitwa Abdallah, na wewe akakupa Abdallah. Mimi ndipo saa tena wa kijana wa pili pia akamwita Abdallah, ili kusijulikane Abdallah original ni nani wala ni nani, lakini wewe si wako, si wake, wewe wakuokotwa. Sema oh, ni kweli, kumbe mwanaharamu hamuyui ila mwanaharamu
mwenzake. Si mimi, ni kiswa. Shahidi katika hichi kiswa ni yale maelezo kwambia kwamba kuna watu wakiona mwendo tu watajua hukamia huyu amefanya nini. Huku ndo kwaitwa kaswa. Sasa Mwenyezi Mungu asema nahnu nakusu, yani sisi tutakuelezea habari ambazo kwamba tumezifuatilia haswa tunam, yani twazifua, si masala ya kutukua tunamna, tumfuatilia mpaka tukapata full information. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe ushindi kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Nadhani kiswa kimekuwa very interesting. Naam. Maswali online leo tuanza. Bismillah. Wanahake watu online miskini wao shiriki. Pole ni leo mewachelewesha. Hai, bismillah. Ni swala moja tu uyaulize. Mbona mtoto akizaliwa yuadhiniwa na akifa mtu yuaswaliwa? Suala, kwa nini mtoto akizaliwa huadhiniwa na akifa huswaliwa? Tuomba mamalizi ya mazungumzo walioko ndani. Jamanini, jamanini, tafadhalini wazee, tuwaomba wazee, tuwaomba kwa heshima zenu. Kwa nini mtoto akizaliwa huadhiniwa na kwa nini mtu akifa huswaliwa? Kwanza, mtoto akizaliwa, pita kwa huko utaka kuona sura zako. Mtoto akizaliwa, waambiwa watoto wote waliozaliwa walilia. Tegemea, itegemeze katika kufanya ibada, kufanya amali. Takunu yauma mautika, itakuwa siku ya wewe ukifa. Idha bakau, wao wakilia, wewe wahika masurura. Wao walia, wewe wacheka. Iwe at least opposite. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, kuna watu wamelia walipozaliwa na wamelia walipokufa, ila hatuwaoni tu walia vipi. Utake usitake, wallahi kuna maiti walia, lakini sisi hatutambui. Na kuna maiti wacheka wakifa. Kwa sababu gani? Walisema tumelia siku ya kuzaliwa, sitaki nilie siku ya kufanya nini. Akasimama kufanya ibada kisawa sawa. Akasema mimi siku watu ulia, mekufa wanangu. Yeye amujui tena mimi niko wapi, mimi niko. Mungu atujalie katika hao. Bilali yuwafa, mke wake asema wa karbata, dhiki. Bilali amwambia la, bal kul wa farhata, furaha. Ashamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Bilali, utafuturu na sisi leo, futuru kwetu. Bilali yani yuwamwambia mke wake raha. Una raha gani? Asema kadan alqal ahibba, mimi naenda kukutana na vipenzi, Muhammadan wa hisba, Muhammad na jamaa zake. Daria raha. Kuna watu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, watatalakahumul malaika, malaika huwabashiria. Yaani kuna watu wakifa mbingu hulia, na kuna watu wakifa Mwenyezi Mungu asemaje, fama bakata alayhi musamau wal ardh, hata mbingu hazikualilia. Maana yake kuna watu wakifa mbingu wafanya nini? Tegemea. Sasa watu kila anayezaliwa akawaida yualia, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kule kulia si kwa kutaka, shetani huyo akakupiga finyo, lazima ulie, lakini hakuweza kukurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shetani kupiga finyo ulie, wajua ukilia husikii. Ukilia siku zote usende kumwelezea mtu mambo akiwa yeye hulia. Mwanzo mnyamazishe, kisha ndio mpe maelezo. Kuna Mungu, Mungu alisema, Mwenyezi Mungu anena, wewe mwanzo fanya bidii afanye nini?
anyamaze. Akisha nyamaza mueleze. Lakini ukiwa wamueleza na yeye kuyalia wewe mjinga. Mtu hasikia kioyualia. Mtu akioyualia yani ule moyo hauna kabilia ya kupokea. Subhan. Na ajabu yaliao nini? Mato. Ila kioyuajifanyisha lakini aliao serious hasikii. Wajua kuna watu walio kujifanyisha. Kama leo nange kwambia big ah unione electric lofanya lilia kwa tuta kaona kweli kukata habari sina ah ewa na wake wa korofi hata kutoka kulia kisha wake kutoka Allah bibi naweza kulia watu wakaona kweli kukata habari sina ah yuwa jisifu aswa subhanallah sasa tukaekewa ule mtoto akiwa yualia yule kuwa hasikii ukitaja Allahu Akbar shetani wakimbia shetani akikimbia mtoto atanyamaza akinyamaza asikize maneno ya nani Allah hakuna jambo limfukiza limfukuzalo shetani kama takbir na ndio kaona wewe hii Ramadhani si uambiwa mashetani ufanye nini ufungwa idi ufanye nini tukaambiwa kila wakati idi tuseme nini hata jiani Allahu Akbar Allahu Akbar kusudi shetani kita kutoka kita kupita tieni Allahu Akbar lakini watu wakitoka la yae walele shetani uzidi alveti vyote subhano nyo ambaye tani takbiri mufukuze mashetani nyo atahalele hana kufukuza shetani kwa kukurubisha ano sasa tukaekewa ile adhabu. Na hapa napenda kuambia kitu kimoja kizu. Jamani ni mtoto akizaliwa acheleweshi kuadhiniwa. Kuna wengine wataketi siku nzima hungoje mwanaume. Alikwambia wewe mwanamke hamwadhini mtoto nani? Huyu ni mwadhini wa kumwadhinia mtoto. Shika wewe mwanamke mwadhinie. Habis na tohara. Adhini una tohara kumwambia uswali. Mwanamke huadhini, mwanamke hutita. Kutita kuku, si nani kutita mambo yale mengine. Kutinda kuku, kutinda mbuzi, kutinda ngamia. Mwanamke ajua kutinda tinda. Maanake watu kutinda mambo kutinda, wanawake wana kutinda mambo mengine ali. Mwai wanyi. Tuko. Kwa hiyo, kijana akizaliwa, kitu cha kwanza uzuri aadhiniwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kama uko mwanamume amuadhinie mwanamume kama hakuna mwanamume amuadhinie nani mwanamke aadhiniwe tu muhimu asikie adhani haina maana ile adhani ya msikitini kwa sababu ni sunna wanaume kwa sababu ni sauti ya kuita watu hii ni ya kumfukuza shetani hata Allahu Akbar hakika yafukuza kisha huyo watu atakuwa nani ameadhiniwa na mwanamke hapa hakuna adhani ya kike wala hakuna adhani ya kiume adhani ni adhani sasa kwa nini kumswalia haya hayakuelezwa na mwenye na mtume sallallahu alaihi wasallam wanazuoni watuambia ni kama kukumbushwa kwamba wewe maisha yako baina ya adhani na swala ni muda mrefu no ulipozaliwa uliadhiniwa ulipokufa ulifanya nini ujue je maisha ya adhani na swala ni marefu mbona mujibu hamyapendi Mingine mgeuliza Maisha baina ya adhani Wakati baina ya kuadhiniwa na kusaliwa Swala iwe ndefu itakapo kuwa ndefu Yafika hafa na wa Hakuna Sasa wewe ujua maisha yako ni mafupi Ni kama baina ya kuadhiniwa na kufanya nini Na kusaliwa Lakini Kuna watu waliadhiniwa Lakini wao hawakuwahi kuswali. Kwa nini tuwaswalie? Jamani, kwa kuwa yeye alisema alikubali la ilaha illallah, si tuwaswalie. Hatumswalii mtu kwamba yeye ndio peponi. Kule kuswali ni jukumu letu. Ile swala sisi tupata thawabu tukimswalia na sisi tupata madhambi tukiwa hatukumswalia. Lakini haimaanishi aswali wao ndio peponi. Aweza kaswaliwa na misikiti yote na angeenda motoni. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia ambaye amejua kwamba huyo hata nikimswalia haitofalia jambo kwa nini ana deni
Ile swala ya mtume. Ukiwa na deni swala ya mtume haikufai. Je, ya Sheikh? Ngoja mpaka malize hili. Ngoja kisha tanekezea. Mtu ana deni swala ya mtume. Mtume aliona mimi kimswalia huyu pia swala yangu ni good for nothing. Je, swala ya shibu? Hatari deni. Najua hiki kipande kitaikuwa sana status wale wenye kukopesha kopesha watu. Deni ya deni mtume alikataa kumswalia. Kama ana deni anamswalieni wenyewe. Siku moja mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliyetewa mtu ana deni. Akauliza ana deni huyo? Akaambia yeye, swalieni. Sahaba akamwambia Rasulullah mimi nitamlipia. Mtume akamswalia. Siku ya pili akamwona akamwambia umemlipia? Nimesahau lakini nitamlipia. Siku ya tatu akamwona akamwambia umemlipia? Akamwambia akamwambia al-ana barudha jismu. Hivi sasa kwa kuwa umemlipia mwili wake umepoa moto. Lakini ulikuwa ukichomwa tu kwa lile deni. Al-ana barudha jismu. Sasa hivi wallahi kuna watu kule kikoani. Nyinyi msione makaburini tukipita huko kwenye shamvua raha kumemea nyasi ukaona yalogotini mazuri. Yaki tini ufuka huko over oven na sallallahu alaihi wasallam. Na wengi mambo mawili. Fedheha na madeni. Kufedhehi watu waona raha fulani mafumanio bwana fulani kadhaa kadhaa utokota na madeni. Fanya ulipe. Fanya ulipe. Au muombe msamaha na ikudai. Kwa hiyo tukaekewa hii adhana na tukaekewa ile swala ya kumswalia ule maiti. Na iko siku tutawaelezea swala maiti. Ehe, naendelea hapo hapo. Muislamu, mekwambia kuadhinia mtoto muislamu yoyote, daktari, madamu ni muislamu. Mekwambia awe mume, awe mke. Mtazaji mpira, maana kuna mwingine anauliza, mtazaji mpira, kwa nini madaktari jamani, kwa daktari haswalishi? Yaani kuna madaktari wamesoma. Kuna madaktari wa chabungu. Kuna madaktari wallahi utushinda sisi mashehe. Kwa ubinadamu hatukani mtu. Yaani basi siku hizi hakuna watu hatari kama mashehe kweli uroko? Hakuna tupoteza watu kama sisi kweli uroko? Sasa usitukue kwamba hakuna cheo kwa Mungu wa mashehe la. Kuna watu ya angalia. Angalia, sikiza hichi kiswa. Kila mtu hapa ajua kwamba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali hawa ndio top 10. Ndio sio? Ndio sio? Kuna bwana mmoja aitwa Uwais. Aitwa nani? Uwais. Isi wasomali sana wapenda maina haya. Uwais, Uwais, Uwais. Huyu ni kutoka Yemen. Uwais bin Amir Al-Qarani. Natoka kutoka kabila la Al-Qarani. Kutoka Yemen. Huyu alikuwa na mamake mgonjwa, mtu mzima. Huyu anao habari ya kuwa kuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mji gani? Madina. Lakini hawezi kwenda sababu mama atamwatia nani? Yeo kuna watu wa mama zitandani wakaenda kwenye culture wasipokuwa na adabu. Huyu Wes ana mama ni mgonjwa, hakuweza kwenda kuonana na nani? Jamani ni si culture, ni nani? Jibuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameata kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ni na mama. Lakini angalia Mungu alivyomlipia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saidina Ali, "Jo. Omar, jo. Wewe na wewe utakuja kupata umri mpaka mkutane na Uwais. Mkikutana na yeye, ombani mambo mawili kwake yeye. La kwanza awaombe dua. La pili awaombe msamaha." Yaani kuna mwenye dua bora kama Mtume? Kuna mwenye kuombea msamaha bora kama Mtume? Lakini Mtume anataka kutuonesha kwamba wewe usijigambe kwamba wewe umekaa kwa Mtume, wewe umesilimishwa na Mtume, wewe umeoa mtoto wa Mtume, lakini nenda kaombe dua kwa Uwais. Yaani Sayyidina Ali ana kila aina ya yaani tukitaka tutake tusitake yale masala ya kusema maadamu Sayyidina Abubakar alitawala ametawala, lakini kifadhila hakuna kama Sayyidina Ali. Ni ndugu yake amele
ameelewa na mtume, amemwozesha mwanawe, alikipa siri zake kila aina, kila. Halas, Sayyidina Abubakar ametangulia. Sayyidina Abubakar amesilimu mbele, ametangulia. Alo mbele, umbele. Lakini hayo hayo wewe Ali ukawa na fadhila zote. Nenda kaombea kwa uwezo. Why? Mimi najua mimi siri iliyoko. Ili sisi tuje tuseme bifedhe. Kuna shekhe kama Sayyidina Ali, tumesema ana Madinatul Ilm. Mimi ndo mji wa elimu, lakini mlango ni mmoja tu. Mlango ukitaka kuingia mji huu pitia kwa nani? Kwa Ali. Hakuna mlango mwingine. Ukikataa kupitia mlango huo, huwezi kuingia huu mji. Mimi sitaki basi. Kuna mahali pengine haiwezekani. Utake usitake mlango ni ono utaikia tu. Lakini akaambiwa wewe mlango wangu, nenda kwa uwezo kwa upendo. Na zaidi hapo, kwa hiyo usidharau ukajiona wewe shekhe ukaona mtu mwingine hana maana. Wewe hujasoma tarehe, wewe hujasoma history, wewe hujamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Waarabu wanamsema wasema yujadu fil bahri ma la yujadu fil nar, yujadu fil nari ma la yujadu fil bahri. Mto na bahari kubwa, maji ya tamu, maji ya tamu, yani lake, river na nini tena, maziwa haya, mito na bahari kubwa ni ipi? Lakini kwenye maziwa kuna mambo hupatikana hayapatikani bahari. Kuna samaki tu salmon huyu. Zunguka bahari zote upate, na ndio the best samaki in the world, na expensive samaki. When it upon nakuma tukamulizia 1400 baba, when it upon bahari utapata mishepo na mini na behan samaki ghali baharini. Ni samaki aina mbili, ni upate songoro, songoro ule wa songoro, sio songoro wa Mombasa. Mombasa na songoro kisuli, songoro ule pambana na songoro mwenyewe, angalie ladha. Na samaki mwingine ni kingfish. Bas, hawa wengine wote daraja ni hapo hapo, na hafiki hata ukamzanya. Kama kule kwetu uzanya kingfish 700, hakuna taka kununua, hafiki 100. Lakini salmon baba ni samaki anatambulikana ulimwengu mzima, na hutoka kwenye mto, hatoki bahari. Kwa hiyo Mungu anataka kuonesha kwamba kuna masala si ukubwa wa kitu, masala ni thamani ya kile kitu. Kuna vitu vipatikana mahala pachache na ufikawa na thamani sana. Tuko naam. Kwa hiyo daktari, engineer, makanika, electricity, yoyote madamu Muislamu ajua kwa dini mwate afanya nini? Adhini usinuto, adhini wana beach boy. Kwa nini yake adhini wana beach boy ndo nini? Naona hata kwa beach boy, kwa wale ma beach boy, adhini wana beach boy, wengine ma adhini wana mashekh. Akhi, kwa nini beach boy ni mtu mbaya? Si mpaka akiwa afanya mambo mabaya? Usimhukumu mtu. Sisi hatukutumwa kuhukumu watu. Sisi tumetumwa kuwa na adabu na Mola wetu. Hujui mimi nitakitimishwa vipi na nitakitimishwa vipi. Bismillah. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza kuhusu ibada. Wauliza ibada. Ibada. Kama kuswali. Lazima uwe na mambo manne. Lazima uwe na mambo manne. Sikusikii. Mambo manne. Speaker ya karibu nani? Mambo manne. Takwa, istikama, khushu na nini? Ayo haya maelezo yaweza wewe. Nakuuliza, nakuuliza. Ukiwa hayo mambo manne ukiwa nayo, kama katika kuswali umesimama wasitaka kuswali, kama hukuwa na khushu ama hukuwa na nini, ikhlas, saa zingine bilisi wa ku nini. Natuambiwa mashehe wengi wanaosema kuwa ukiwa waswali ikiwa huko kwenye khushu wala huko kwenye ikhlas, sawa swala yako bati. Nataka utueleze. Unajua mimi sijakufahamu, wauliza waeleza. Uliza kuwa ukiwa huku yapata moja hapo katika hayo. Sasa mimi nitakuulizia vizuri. Swala lake huyo uliza,
wakati unapofanya ibada ni kitu gani chatakiwa uwe nacho muhimu ambacho kwamba kitakusaidia hii ibada ifanye nini ikubaliwe ndio bosi sio sasa hili swala nitaambiwa mimi ndio niuliza lakini ndani na neno maswala ya ndoa ndio mimi sitaki mimi ndio niuliza ehe sijapataza wewe kuuliza sija mbele khushu'i na ikhlasi vitu viwili tofauti afeswa karibu mzee huko khushu'i na ikhlasi ni vitu viwili tofauti ila kila kitu chahitaji khushu' chahitaji ikhlasi kila kitu chahitaji ikhlasi ikhlasi nini Ikhlas ni kufanya una malengo ila kumtarajia yeye Allah peke yake. Hiyo ndo maana ikhlas. Yaani ufanyalo wewe wafanya ni upate radhi zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewahi kuzungumza sana nikasema ikhlasi ni namba ya ibada. Ajinasa nasikia ikhlasi ni namba manake ibada zote namba yake ni kapi? Juzi mezungumza mimi. Ibada zote namba zake ni gani? Zero. Santa. Ukiswali uwapata zero. Utegemea zero ngapi lakini ni zero ukifunga wapata ngapi zero utegemea zero ngapi sasa inao kuletea namba katika kufunga kwako ni ile ikhlasi ulifunga ni jamaa nyumbani wasikuseme au ulifunga kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu pale sasa ndio inaleta namba sasa zile zero zitafanya kazi baada ya kipambana na namba ama zero bila namba kwa sababu na dalili kuna watu watakuwa wakifanya ibada na kesho wataambiwa waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an wamekwenda wakazikuta zero wewe umefungua account yako kwa maana kwamba iko namba lakini namba uliyokuta nini utazunguka wewe nini napata zero zero maana yake ni zero lakini ile zero sasa engeza hata moyo imekuanga Angalia moyo ukitoka kwenye moyo unaenda ngapi? 2. Ukitoka kwenye 2. Lakini moyo ukiongezea 0, sio tena haendi 2, enda ngapi? Ukiongeza tena 0 nyingine? Ukiongeza tena 0 nyingine. Angalia kile kile kizito kisokuwa na maana. Lakini hatari kisipambane na yenye maana. 0 haina maana, lakini kipambana na yenye maana, maana yake yenye maana ni moyo 2, 3, 4. Mwana mtu akakwambia, "Boss, una shilingi ngapi?" Na 20. Mita kutilia 0.20 hapo. Hizo ngapi zimekuwa? Wengi ya tulikuwa hapa hatuzijui. Na wazio wao hawai sehemu kama hii. Yaani 2 uiongeze 0.20 ni ngapi hizo? Hatuyu. Mimi sikusiti siyui. Manake bilioni na 0 ngapi? Mwana wengine pia hawajui bilioni sio milioni. Bilioni. Tisa. Haya. Trillion. Trillion. Aku baada trillion ni. Mwana. Trillion menena ni kapi? Kumina. Haya. Mtuwa kwa kese 20 kapi. Ama kwa kese 0 kapi? 20. Una trillion na kitu. Roko. Chembe kwa Swahili una tri. Ama dalbeti melala kiwa. Manake amefanya mambo ya mahesabu mahesabu. Ungekuwa nini? Una trillion na uchafu uchafu. Sioona Swahili kwambia kama milioni 10 na uchafu uchafu namna ile. Ndio amji. Sasa ona zile zero zilipokuwa hazikupata maana, yani namba zilikuwa hazina maana. Tutakwambia bwana Do Abdul Aziz, Do takupa 0.20. Utakata bao, ustadhi vipi bwana? Unaona mimi sina akili.
Lakini kakwambia, hizo mzero 20 takupiga na kaki kiji moja hapo. We! Si mchezo tena hapo. Sasa ndio ikhlas. Usiwe na hamu ya kufanya, kuwa na hamu kuwa na ikhlas ya kile ukifanyacho. Faman kana yarjullah. Ninaye katika sura Al-Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan wa sharti wa la yushrik bi ibadati rabbih. Hiyo ndio ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha. Vipi? Bas njia niyo tu, mukhlisina lahu ddin. Mukhlisina, hiyo ndio njia itakiwayo. Tumefahamu ikhlas. Khushu'i, nini khushu'i? Wewe uko kwenye darasa, yatakikana wana khushu'i kwenye hili darasa. Uko kwenye darasa na wachati, una khushu'i. Isemaje? Uko kwenye darasa na wasoma Qur'ani, huko. Au wasoma Qur'ani na huko wasikiliza. Mungu asema maja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Inawezekana panda farasi wawili, ima sikiza darasa au soma Qur'ani. Lakini kuna watu hawawezi kusoma Qur'ani ikiwa hakuna darasa, atalala. Baada ya kishika Qur'ani na huko darasa, sijakataza watu waje kusoma. Wae usome na juzu, haina tatizo. Lakini nakwambia, nakupa mfano wa khushu'i. Yani khushu'i ni ukiwa kwenye jambo uwe hakuna kitu kingine. Sio mara umesikia kisa kizuri, jamani kuna kisa muhimu. Umeata Qur'ani leo usikilize. Sasa wewe kuna kisa muhimu kama hiyo Qur'ani usoma? Usiangalia leo shika msafu sio kusudia wao. Ni masuala yamekuja hapa na mimi nachapa hapa hapa. Live life. Tuko hapa sio? Khushu'i. Kwenye swala waambiwa, khushu'i kwenye swala ni usimjue aliyosimama kulia ni upi wala kushoto ni upi. Yaani wewe Mwenyezi Mungu asema waqumu lillahi qanitin, maana mimi sielewi. Sio kuna mbu leo msikitini, hujui kuna mbu, ukimaliza umeumwa hapa umeumwa hapa, huko huna habari. Kwa ufupi khushu'i inaweza kukupa katika hali yako. Saa ingine wewe waweza kuangalia nyumbani waangalia TV. Akaja mtu akafanya nini, akagonga kengele. Akamtu akafanya nini, akagonga kengele, wewe huisikii. Ukapigiwa simu ikaita, wewe uko kwenye nini? Kuna action pale, very important, imekuchukua kwenye nini? Usiogope kusema, usifanye mafahaba ya mtukulii. Kila mmoja ana pahala petapo, ha? Yani pangine ni historia yaelezewa very interesting. Yani wewe waisikilizia mtu fulani. Ha? Kwani ndugo? Wewe ndugo? Lakini ulikuwa wapi? Kwenye TV. Ile ndio inaitwa khushu'i. Yani concentration yako yote wewe ndani ya swala. Sio wewe waswali kumaliza. Nasikia kama mkataja sijui lamu kwa kumengia moto kweli. Wewe uko kiswali ukisikiza watu embe ya wewe. Au hayatokei namna hiyo, sengine mtu uswali kwa siku moya. Kule Pemba kuna ng'ombe moja alikuwa akiitwa Kipole. Ng'ombe kwa hatari hasa. Sasa Kipole huyo ni ng'ombe hatari, akipambana na yeye kumaliza tu. Alivuta bomba siku hiyo. Sasa jamaa akapita msikitini akamwona mwenzake wa swali akamwambia majina yao ya kule Kipemba, bwana Haji Kipole kavunja bomba huko. Sasa angalia wewe, wapenda Mola wa roho huyo, bakia kwenye swala. Maana yake akia hakuangalia wewe huko kwenye swala, atakuteka tu. Ah jamani, kuna kona. Sasa yeye kama alikuwa na khushu'i hangejua kumeambiwa nini. Lakini amesikia we swali tu na fulani huko amevuta bomba huko yao, akala kona. Lakini kama alikuwa na khushu'i ingekuwa hata hajui kunazungumza nini. Hata khushu'i ni ile iliyomfanya Sayyidatina Aisha amguseguse Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amesujudu, aliona huyu kuisha. So, hapigi mahala. Kumbe mtu yuko na Mola wake, hataki story, hataki jojo. Uko hai huyu? Kumdara kuona.
afya. Lakini wewe doctor una swali bwana. Sharudi pale. Kuna watu hata hujamgusa wapelekea mkono. Tafuja swali. Sasa khushui ni hudhuru alqalb wa sukunu aljawari. Na ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alimuona jamaa waswali mara jikuna huku mara huku. Mtume akasemaje? La khasha aqalbu hadha, lau moyo wake ungekuwa na khushui la sakanat jawarihuhu, mwili wake ungetulia, ungekuwa ametulia, hana movement huku huku. Umefahamu? Sasa hivi ni vitu hichi kina mahala chatakikana na hichi kina mahala. Kila ibada yatakiwa uwe na khushui, kila ibada yatakiwa ikhlas, lakini ikhlas sio khushui na khushui sio ikhlas. Tumefahamu? Mungu akujazikeni. Naam. Aha. Kiboko maruka gogo yo. Usiogope, mwana hafidha yao umeuliza. Kato Said Majidi na kuuliza. Uliza tayari yo. Tayari. Mwenyezi Mungu atawatia waumini peponi kwa rehema zake. Na asiyekuwa muumini labda akiwa afanya matendo mema kusaidia watu, na vipi naye Mwenyezi Mungu aweza kumtia peponi kwa rehema zake? Naam, huyu ameuliza swala. Mwenyezi Mungu atawatia waumini kwa rehema zake, lakini rehema hizo, moja katika rehema ya kukufanya wewe uingie peponi ni kufanya mema. Yaani hii ina maana ukifanya mema usitakidi kwamba wewe ni hodari, jua Mungu amekurahamu ndio ukafanya. Kwa sababu kuna watu wana akili kushinda wewe na hakufanya mema. Mungu hajawarehemu. Lakini sasa si kuna watu wamefanya mema bona, lakini si waumini, kwa nini asiwatie peponi? Upo? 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 Mimi Mkenya. Mimi nani? Kenya. Naweza kwenda Tanzania nikafanya mazuri, lakini serikali ki protocol hauwezi kulipwa ila ukiwa wewe ni Mtanzania. Singwambi sikufanya zuri, nimefanya, lakini ilioninyima nisipate kulipwa kwamba mimi si Mtanzania. Na huyo alifanya mazuri, lakini ilompasa asilipwe kwamba hakumwamini Mungu. Kosa la nani? Na nafasi iko. Nafasi iko. Yani mathala, sisi tujua kuna nchi wewe, madamu si mwananchi huwezi kumiliki. Hata kwa na senti gani, ukitaka nunua kwa jina la mwananchi. Wewe umekuja Kenya, wataka kununua, Kenya hairuhusu mtu ambaye si Mkenya kuwa na ardhi hapa. Itabidi utafute Mkenya akununulie. Omba uraia, lakini Kenya yaruhusu ukiomba uraia itafanya nini? Itakupa. Wewe kwa nini msitaki uraia? Makosa ya nani? Usiniambie mimi. Makosa ya nani? Unionea jamani. Wewe askari, wewe umekuja wataka uraia, wataka kununua, tukakwambia chukua uraia, si tutakupa uraia bure. Ili hichi kitu kimilikiwe mwenyewe, sema mimi sitaki uraia wenu. Makosa ya nani? Yako yake ule askari, wewe na ukazania mimi yangu yangu. Sasa je, kuna alotaka kuamini akakatazwa? Sasa kwa nini ufanye mema na wewe umeambiwa amini tu ufanye? Na ndio kuona Qur'ani kile ikisema kwamba illal ladina, na haitoshi imani, waamilu vitu vili mpaka vya pamoja. Kufanya mema bila imani haina maana, na kuamini bila kufanya mema hayana, lazima ende pamoja. Kwa hiyo si Mungu aliwadhulumu, ni wao wenyewe walikataa, kwa sababu hakuna alotaka kusilimu. Mungu akamwambia Yesu hutaki. Firauni alimwambia Musa, tafadhali Musa, nikubalia na mimi imani yangu. Musa akamwambia sitaki, ulivyonitesa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wallahi angeniambia mimi ningemkubalia. Angeniambia mimi ningemkubalia, lakini alitaka imani kwa Musa, hakutaka imani kwa nani? Kwa Allah.
Mungu hakuna mja atataka kumwamini yeye Mungu amwambie mimi sikutaki. La, Mungu anampokea direct. Sasa wewe usiseme mimi lakini nafanya mema na wahudumikia Waislamu sana, nafanya mazuri sana. Umefanya mazuri sana, Mungu amekulipa hapa hapa duniani. Ungeamini ungekulipa hapa na kesho akhera. Kitu very simple, amini tu basi. Hautakiwi makubwa. Umenifahamu? Naam. Mwingine. Uliza, iko tayari hiyo? Iko tayari, wewe uliza tu. Assalamualaikum. Wewe na mke lakini hujapewa. Nikisha tabe. Hujamua. Nikisha. Na familia leo kuna mke lakini bado sijamua. Lakini ana mtoto mdogo. Kaudisha. Jamani tabe. Leo na mke hujamua. Sijamua. Bado sijamua. Lakini hajamua. Lakini ana mtoto mdogo. Wakiki kaka familia yao wengine ilikubali, mmoja wao alikataa. Je, yasihi kumleta kadhi kaka mbarikao nifanaye nikaha? Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, ule mtoto nikokontaka mbadilishe jina mtu wake. Je, yasihi kubadilisha jina ama jina ibaki vile vile kwa jina alipatiwa kaka watu wake? Swali la tatu ustadhi, swali la tatu kuhusu bismillahi. Baadaye kuna baadhi ya twarika na kuna baadhi si twarika. Nusu sisi kuna baadhi ya twarika, lakini na nusu watu si twarika. Hii bila bismillahi mtu anaswali lakini anaweka mkono hivi na akienda hivi na akirudi hivi, baadaye tumana anaweka mkono hivi. Je, yasihi kwenye swala yake ama isihi? Baada salamu alaikumullah. Waalaikum salam. Minta kujibu la mwisho mwanzo. Anaweka mikono na asiweka. Kuweka mikono ni pambo katika swala, sawa? Kuweka mikono, kupiga bismillahi kwa sauti ni sunna, si lazima. Kupiga bismillahi kwa sauti ni sunna, si lazima. Anaipiga kwa sauti, asiyepiga tusigombane. Muhimu adabu sote tupige bismillahi. Anaifunga mikono baada ya rukuu, ameandama maelezo, lakini wanazuoni hawajasema, ila mwanachuoni mmoja tu alosema uweke mikono hapa tu, hakuna mwingine. Na mimi natoa challenge mtu anete mwingine. Ni mwanachuoni mmoja tu alosema uweke mikono, ni basi peke yake. Hakuna bitemia walomtangulia yeye, hakuna hata mmoja amezungumza, hakuna hata mmoja. Na ndio wale wazee, mimi miaka nilonayo nikianza kuswali sikuona watu wakimaliza sami Allahu liman hamida weka mikono. Abdulaziz, unaweza kuona wewe zamani zako? Asgar, unaweza kuona wewe wajuzi? Mwingine kimo tu hicho. Umenifahamu? Wale wote wa zamani hawakumbuki kuona watu wakiweka mikono sami Allahu. Mimi sijasema haifai. Lakini nikwambie hili ni new version. New version. Kabla wakati sisi tulotumia simu za Nokia zamani. Wazijaja iPhone. Hini ni new version. Ala kuli hali, haivundi swala. Swala lako la kubadilisha kijana jina ni mzazi, si wewe. Alafu kunena wewe una mke huyamuoa. Una mke, utakuwa yeye una mke na huyamuoa. Kuwa na mke, lakini kama wewe umesamehewa kunena una mke huyamuoa. Sasa muite kadhi. Hoyo kama ana babake, nenda kwa babake.
amekataa babake, naenda kwa kadhi. Naye mtu akutaka kama wewe baba ukataa nisi upata opportunity hiyo. Mtu anakupata kama wewe, si opportunity hiyo? Ni opportunity, si opportunity. Ya mwenye, ama minajua bibi atakubali, umeshangaa hoyo baba kukataa wewe. Lakini mke amekubali. Wayo mke wa baba amepata mkwe kama wewe akakataa, wewe wakuangalia wakupimwa akili baina wewe na yeye. Haifai kumnyamani kumnyimizia maskini amatamani mke na mke amekubali wafungisha ndoa tu. Hawa huozeshwa kabisa kisharia, huozeshwa wakaishi. Bora wapie tu wasipijane meno. Au sio? Sasa ngoja. Baba kwa nini hataki? Sasa kama baba hako karibu au kazi rahisi wewe ukaenda kwa kadhi atakuja kuozesha tu. Madam baba hako hapa, hiyo ndio ndio karne spinge kwa kadhi ngekwambia kesho ndo kuozesha. Furahi. Tukimaliza Ramadhani nifuate mimi kupeleka kwa kadhi. Sawa? Naam. Mashahidi wamenena na mashahidi wana mashahidi tolea na msikiti huu hapa tutafanya harusi inshallah. Halua nanda itolea. Aya, apata mwenda kuitolea. Simama watu wakuone mwenye kutoa halua. Oyo. Oh, mon. Na. Ha? Furaha. Bida. Halua. Apa sataki halua? Bida. Khairi, umetupunguzia gharama. Mimi pia ukuunga, meunga mkono mambo ya kutotoa halua. Asante. Naam. Naam. Asalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa baraka. So langu ustadi wa imani na tunajua kuwa anayeruzukwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Anayekuruzukwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Riziki kama riziki pata hii watu wengi tunaamini kwa mmepangiwa na Mungu. Naam. Sasa mfano. Naam. Mimi kwa hapa stage nasubiri gari. Gari zitoka huko mbele na kutoka paka pakapani. Lakini Ahmad kifanye nini unapochi? Kule ndani ya gari. Ile kusema alhamdulillah. Itakuwa ninakosea maana kama tu ya razaka kum, kama ya ruzukutoi kwa maana mpanda watu wengi na wengi hawakuliona. Ukisema ninapangiwa na Mwenyezi Mungu itakuwa riziki yangu. Swali la pili na la mwisho ningana pia na muda. Mimi nimepata mtu kama hivyo wewe, mfano mathalan nikwambie ustadi mimi na shida zangu, naomba nisaidie kuniambia ah basi wewe time saisi na lakini tukutane time ya magharibi. Ile magharibi nikikuona tukutane shai. Ishai njoo kesho. Njoo kesho. Je, mtu kama huyu atakuwa ni masuria kesho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyo je atakuwa na deni? Sawa. Atakuwa tu ni ahadi wala hakuna. Ni jibu la pili mwanzo. Kwanza hiyo si ahadi, amekwambia tuonane. Si mmeonana? Hakukwambia mimi nitakupa. Kisha Waswahili ukwambia akufukuzae. Wewe na yeye amekwambia tuonane. Wewe ungekwenda mkaonana? Si umekwenda mkaonana? Ahadi hiyo ya kuonana kama alikwambia tuonane ukija kwa humuoni, lakini kila ukija kwa kuona umeonana. Swala la kwanza, umeokota pochi. Ukasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi rizqi man tasha'. Nikuulize wewe, ungepotelewa ungetaka ile mtu ayokotao anene hivyo? Kuwa mkweli. Umenifahamu swala langu? Wewe umepotelewa na 10,000. Ungetamani vipi mtu akiziokota? Yeye yajibu. Kumbe wajua, amesikia amesema angependelea mtu amrudishie. Mbona kunena mimi mtu akiziokota angependelea nene inna Allaha yarzuqu man yasha'u? Sharia kuna kitengo haswa katika fikihi, kuna mlango waitwa babu lukta. Kuna lukta na laqit. Laqit ni kumuokota mtoto. Mtoto pia amewekewa hukumu yake. Lukta ni kuokota kiokoto. Unapookota kiokoto, kiokoto yani umeokota miwani, umeokota simu, lakini niwaambie kitu kimoja. Usipende kuokota. Kwa nini? Si umeona hii miwani chini? Ile
niangalie uzuri hapa. Nataka hapa mtu afungue mato aniangalie mimi. Mimi sikubeba senti. Mnani mwenye shilingi 100? No, noti yoyote. Itarudi. Ha, hii hapa. Watu 50-50 hawa. Uzichanji kusudi. Simeona ni 50? Asante, asante. Simeona ni 50? Tuseme hapa ni wapi hapa? Nchini. Hapa ni wapi? Hii si yangu, lakini nikaiokota. Nimefanya nini mimi? Jamani, hapa ni chini. Nimefanya nini? Nikisha kuinua ishaingia kwenye dhamana yangu. Mbali kuangalia nia yangu nini? Mbali ya kuangalia kwa nia yangu nini? Lakini ile mujarrad ya mimi nikiinua ishaingia kwenye dhamana yangu. Maana yake lao mimi hini akaja mtu akadai amepotea na senti. Do wana leo natoka nikapotelewa na 1050. Ah, mimi naziokota nkampa. Mtu akalia akasema mtu amekuja akakwambia amekota 1050. Wewe ukaona ni yeye. Kumbe huyu ni mwingine. Sio huyu aliyopoteza hapa. Huyu pengine amepoteza 50 masjidi ile nguruwe ile pale Konzi. Huyu ni Shibu. Mara katokea ule wa Shibu akasema ah, basi nampa yule sikujua kama ah, utazidhamini. Wewe hizo ulizokota wapi? Hapa msikiti gani unu? Unu ni msikiti gani? Shibu. Yeye ule alipotelewa msikiti gani? Konzi au Masjid Nur? Wewe ukampa. Ni kweli amepotelewa na 1050, lakini si msikiti Shibu, ni msikiti Konzi. Kwa hiyo umempa haki sio? Lakini yeye wewe wewe hukumwambia kwamba mimi hizi nimezokota Masjid Nur. Wewe bwana umpotelewa na 1050 eh? Mimi naziokota. Yeye atajua ni ameziokota wapi? Konzi. Ukampa. Mara akatokea wa Shibu. Nini? Na msiri za watu. Ah! Nimempa mtu hivi sasa. Nzangu. Ah, pole sikujua bwana. Lazima utazilipa. Sababu ulizitia kwenye dhamana yako kuzitukua. Kwa sababu mimi nikiona senti chini, nikiwa sikuziokota sina madhambi. Kwa sababu naogopa zisingie kwenye dhamana. Lakini zitakuja kuokotwa na mtu ambaye hafa. Ah, tukua. Lakini hakikisha umeweza kufanya nini? Kutukua responsibility. Tumefahamu hapa? Naweza kutukua dhamana. Sawa? Ingawa hizi nikizitukua mimi zi 1050. Nikazieka nyumbani, zikija kuibwa sina dhamana. Sharia au nikabwakura njiani sina dhamana. Bora nisizipoteze mimi kiujinga, lakini nikapokonywa, nikabwakura, nikatapeliwa sina dhamana. Kwa sababu mkono wangu katika fikihi huitwa yadu amana. Mikono iko miwili katika sharia, kuna yadu amana na yadu dhamana. Yadu dhamana mchanganya mimi kwenye darasa. Yadu amana na yadu dhamana. Yadu dhamana wewe umempokonya mtu pesa zake. Umemtia mtangawaito nini ule zile pesa hata ukapokonywa na majambazi. Sio umenipokonya mimi? Mathalan wewe umenipokonya mimi pesa zangu. Hata nani naye huyo mwenye mabegi, niangalieni mimi. Wewe umenipokonya pesa zangu, sawa? Na wewe ukifika mbele majambazi wakakushikia kisu wakakupokonya. Una makosa wewe? Sio umeshikwa na majambazi? Madamu kwangu ulinipokonya, wewe waitwa yadu dhamana. Anything can happen katika kupotea zile pesa, you are responsible for that. Kinyume, wewe umeziokota tu pesa. Umezichukua kwa nia kuzifanya nini? Kuzihifadhi atakapotokea mwenyewe. Jamaa amekupiga kumbo, umefanywa yani kisirimato. Jamaa wamezitukua senti za kweli, wamekupa senti feki. Hudhamini. Hata mwenye akitokea bwana, mimi nilikuwa mmezishika kweli, lakini jamaa sijui amenitia mtangawaito vipi. Senti mara zimeniona feki tu hizi. Hudhaminiwi. Na ndo juzi tulipiga mfano,
katika kuelezea masala ya nia, tukasema umuhimu wa nia, tukaitoa mfano kama huno. Ahmad, wewe wapeleka tukutuku, mtu amesahau senti ndani ya tukutuku, ukazishika zile senti, ukasema akitokea mwenyewe nitafanya nini? Ntampa. Mwingine, mimi naendesha tukutuku, kukaingia mtu akasahau senti, nikasema ah, leo futari au idi mara hii ni nzuri, sote tumeokota, lakini tumetofautiana nini? Nia tu. Yule hajazifanyia lolote, mimi sijafanyia lolote, lakini mimi nia yangu si nzuri, nia yake yeye ni nini? Ndio tuone umuhimu wa nia. Umuhimu tendo ni moja, yeye ameokota na mimi nimefanya nini? Nimeokota. Mimi situkua na yeye amefanya nini? Amezitukua. Lakini tumetofautiana kwenye nini? Nia. Sasa yeye zikimpotea hadhamini, mimi zikinipotea nitadhamini. Kwa nini? Sababu nia yake yeye ni nzuri, nia yangu mimi ni ile ile. Nia tu ndio imetuhukumu. Nia tu hasijafanya action, ile nia peke yake imenifanya mimi ni hukumu. Kwa hiyo ukiokota una ndia mbili, kukidhibiti kile kitu na kumtafutia mwenyewe, hii ni ya kwanza. Na mimi nataka kiwe changu, mimi nataka hichi kiwe, si nimeokota pete hii, mimi naitaka ipete, ni lazima uitangaze kwa kiasi cha ambao kwamba lau ule alopotelewa mpaka time hiyo sasa atakuwa mathalan shilingi 50 ni. Kama wewe Ahmad ikikupotea utaifikiria siku ngapi? Niambia wewe Ahmad, siku tatu kila ukiketi, ah, 50 yangu sijui iliponyoka vipi. Baada ya siku tatu utasahau. Sasa ina maana tukiokota 50 tuitangazie siku ngapi? Ile maeneo niloyokota. Jamaa kuna senti umeokota. Jamaa baada ya siku tatu kula. Lakini umeruhusiwa kula, sio kwa nia yako. Anapotokea utareplace. Sikiza dini hii. Lakini imekuruhusu sasa kuweza kufanya nini? Kutumia kile kitu. Lakini atakapotokea utafanya nini? Sina, atakusubiri. Kwa sababu sharia ilikupa nafasi ya kufanya nini? Lakini mimi sikutangaza, sikueleza, nikajitumikia tu namna hii, makosa. La, mimi nataka kuizuia. Abdulaziz, umeokota hii bunda hili 100,000, mimi sitaki liwe langu. Nataka likae mpaka mwenyewe afanye nini? Si lazima utangaze. Liate mpaka mwenyewe atoke. Kwa nini? Isiwe ngumu kwako wewe kuokota mali, manake itakuwa kazi tukwambie wewe atakavyokum mwenyewe aje na huku wapite kila siku. Jamani nimeokota, jamani nimeokota, sitakuwa kazi hiyo. Maadamu lengo lako ni kuhifadhi haya mali mpaka mwenyewe atakapo, hukupewa kazi ya kutangaza. We eka nyumbani, bora wajulishe tu watu wa nyumbani, jamani ne, hizi pesa msione ni zare. Hizi pesa sio zare, hizi pesa bali nini? Nini? Amana ya mtu mimi nimeiokota, simjui mwenyewe. Nikifa siku yoyote jua hii ni amana, isirithiwe. Umekaa nayo, hakutokei wa kutokea. Mimi naogopa nisije nikarithi zijana hawa wangu ni hawa. Mimi niko hai, hunipeka hunila wakinivivia na mimi niko hai. Haya kifa sisi watakataa kwamba mali ya babetu tupeni. Unandia mbili. Ndia ya kwanza, toa sadaka kwa nia thawabu zimfikie nani? Mwenye zile pesa. Lakini kwa sharti, akitokea mueleze, bwana kweli mimi niliziokota nikazitoa sadaka kwa nia yako wewe, ili mistaki mbakie na dhima. Mimi sitakutolea sadaka. Sawa, senti mimi nitakulipa senti zako. Ukimlipa Mwenyezi Mungu automatically zile sadaka thawabu alikuwa amemwekea yeye zitafanywa nini? Siku na ile reverse sijui katika Safaricom ilikuwa zimekwenda angula hiye. Zile senti kumetuma. Mimi si yui na nyinyi pia hamuyui. Reverse tu yaitwa. Yaani mimi nakutumia pesa by mistake. Kisha nikwambia nirudishie mwenyewe. Mimi mwenyewe nazirivazi, sio? Safaricom, sasa ndo Mungu naye kurudishia. Zile thawabu kurudishia mwenyewe. Hii itakusaidia umekufa.
hukufa na haki ya mtu. Yule haji kukudai, Mungu atamsahauzisha kwa sababu akaunti yake imekuwa top up. Upo? Yule hatokuja kukudai kwa sababu akaunti yake imekuwa nini? Lakini wewe lazima wakati wa kutoa watoa kwamba hizi mwenyewe atakapotokea mimi nitamuelezea. Ata amekubali, well and good. Amekataa, I will replace him na mimi ile nitaitukua. Lakini hafai kukwambia immediately nitaka pesa zangu. Pumbavu wahid. Alikwambia uzitupe. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Hii ndio sharia. Angalia Uislamu hauna zita. Usiulize time. Hata hapa hapa kesho pia utaweza kuja hapa hapa kwa sababu time na mimi leo nimealikwa tena na darasa saa 10 kule msikiti Fayadhi. Leo kuna kisomo cha marhum rais wa Tanzania. Tumemfanyia tumfanyia kisomo. Si kwa ajili alikuwa ni rais, lakini ni kwa ajili alikuwa binadamu. Haswa katika mambo ya kidini. Jamani ni Uislamu ni lazima tutambue. Muona sisi hapa tuwaeleza Firauni. Firauni ametufanya nini sisi? Lakini kwa kuwa alikuwa ni mbaya, Mungu akaweka utajo wake. Kwa nini mzuri asikumbukwe? Mungu ametutajia wabaya ili tuepuke mabaya. Na ataka sisi tutajane mazuri ili tuhimizane. Twahitaji viongozi wa hawa walioko hai, wallahi wengi ukisikia mgonjwa humuombei dua msikitini. Nena ya Rabbi amalizike. Ni kweli si kweli? Lakini kuna viongozi watamani waishi, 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 dahari na dahari. Mmoja ni huyu, mzee. Alikiheshimu dini. Alikienzi dini. Alikuwa hadharau jambo la dini. Leo ameondoka, ni lazima akumbukwe. Kukumbukwa yale mazuri aliyoyafanya. Hatuna alaka na uongozi wake wa kiserikali. Sisi tuna alaka na mazuri yake aliyokuwa akiyafanya. Ah basi yamekwisha nao pia tosha. Hizi takiziandama saa zote. Alikuwa na mazuri yake. Wate tu. Alikuwa na mazuri yake aliyoyafanya. Sisi leo twamkumbuka kwa yale mazuri kama mtu aliyokuwa na nafasi ya kusahau kila mazuri lakini hakuyasahau. Yake ukiwa rais ukawa wewe ukawa umekuwa binadamu ukawakumbuka mazuri, waikumbuka dini yako, waiheshimu dini yako. Huyu mtu atakapijue saluti ya. Watu huku kwetu, hukuma kwetu sineni Mombasa, hukuma kwetu mtu wana kicheo cha MCA tu, basi angulaye MCA. Mimi najua MC sijui MCA. MCA tu ukaona hakuna mwenye cheo kama yeye. Yaki fanya hapa nimeambia fanya mambo yatakuwa ni utajo baada yako wewe. Mashauki asema fa dhikru lil insani umrun thani. Kule kutajwa baada ya kufa ni umri wa pili. Kuna watu utatamani utaje lipi? Umtaje kwa lipi? Ana zuri gani alofanya? Ana jema gani? Ana umuhimu gani aloweka? Ana ubiniani? Hakuna. Kila ukiangalia ni unyama tu na ngware. Ametia watu adabu kwa kila upande. Kila mmoja alani kivyake. La, haitakiwi. Leo ikiwa sisi wa Kenya tutajizatiti tulikuwa na rais si wetu. Si Mkenya. Lakini alikuwa ni ana ubiniadamu. Kweli tutashindwa kuizatiti na kiongozi wetu wa Kenya? La, hasha. Lakini tunapokuwa kuna kiongozi wa Kenya hatumkumbuki, ajue hakufanyia binadamu mambo. Hakufanyia binadamu mambo. Kwa hiyo ni muhimu. Angalieni wallahi, wengine wetu sisi hatufuatilii media, lakini hakuna kiongozi hivi sasa anayekumbukwa kwa Waarabu kama Saddam Hussein. Huu ndio kweli. Na hakuna viongozi wanaolaniwa kama hawa walioko. Hakuna nchi ile utampata mtu pengine yuaogopa, lakini wengi wasoogopa wakwambia wazi hakutotokea kiongozi kwa Waarabu kama Saddam Hussein. Na hakutotokea viongozi wala nisi kama hatulio nao sisi. Ya khitu Mungu atusalimu salama, lakini tuna viongozi wala nisi. Subhanallah. Mungu awaongoze. Muhimu jamani.
kuwa na utajo mwema, weka utajo mwema. Kama huwezi angalau basi usimdhulumu mtu, usimnyanyase mtu, usimpokonye mtu, usimtukane mtu, usimvunje heshima mtu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minal ladhina yasmauna alqawla fayatabiuna ahsana. La ilaha illallah alazim alhalim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah.